wakinya thai nyamitabu inea kameme kayukamu iki chuma tatu ginya gatana neithani ya wisha mwudhunu wakiruba ike ye bibitu karibu sana metabu ina nanike tuwa gazeba mwenyewe mutaikinya kingpin himself mwa gomuze neithani ya shaina tea master okire heruoni alipo amuka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili yes. Akasahau kukuja kameme akaenda wapi Yugoslavia sha jamuka chuma tatu vinyaga tano mitabu ine ya kameme kayukamu iki kameme Air. A very good morning. Good morning. Negado. Metabu ni yaka meme kayo kamo igitha idhano na dagika ikumi. Na kumani ya idhari ere tuko korotu na jorua ya kothi. Na nejoe ni wetere ide jorua ya kothi. Bill nishio guwa bako liga liga very very fast. Todore u kumani ya hau tunaenda tuki kuingilia. Cheza sita. Tumana mbasha kuitha ato siya mwenye kwa sitome kore 24. Uliruwa maitana giri dhano besha hiri ya wadha. Kanashu na kuehota nilani hau hau instantly. Very good. Wow. Nibs Technical College. We mwega mwadhikiriria ni Alan Jega kuma Nibs Technical College. Nibs ni college irina gurani nene na college ege oyothe ni todu wawe ruteri wa ruteni ya itu harigo dhomivya githomo kigashiru. Ruteni ya marina both academic and industry experience irietumete mahote ku impart skills and attitudes iria isetete graduates aito apart. Our faculty members ni mahotaka ku identify time takers na makama dhode kira special programs ya kumahoti via kugea na mastery of concepts and skills. Goko NIBS tulina heavy investment in state of the art facilities. Ulina mweke ko join September intake coordinator, fashion and interior design, hairdressing and beauty, automotive engineering, electrical and electronics engineering, kwa via journalism and media studies na kwa vige nyigi. September intake nera vye nabere. Toshere campus chito. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue. Hakuwe na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiro Kibo. Onekana Ogata Rogai campus. Nabayadhi mwone 0721-107701. Kana 0722-547-746. NIBS Technical College. Developing character, skills and competence. Eno wade taga shai kega. Gashai karago shajamuroka bereria mudanya wakuwe na mayo. Shai mwega ni urioru geto na iriari ya Brookside Dairy Best. Brookside Dairy Best ni hea gashai wakumusha mwega wakenera we onaria muranyu wanira nao. Kumenya meigi meigia Brookside Dairy Best nyitanira na gatonyo wabo wana mudha ya kegei orushine tokiara huka. Ogoko negwa kameme kayo kamo igeto dhieta wega Tafarela nea agusha jamuka Itha rea jorua yako di Jeta kwa mudhoni wake ruba Yes, nani getuwa gatheba Natwe na Pajiko Wow Pasoso ito Tuetele ire jorua yako di Yes Hey. Before jorua kuje Ukona ka jorua kadogo I have an ask Ask Dena kiori Yes Ori. Let me ask you Ori kiori Orori ya chef Kana neni orori kiori Chef tuena beef Diredo horo wake Chef aliopea vibaya I have bio Kidogo ali handbag shame Sipoa My lawyer will talk to you Yeah we shall deal with you Yeah Ask me I have an ask Ask me Toto Tell me Yes Three things. You have an ask. I have an ask. Please ask the ask. The answer is here. The answer is there. I will throw like a bullet. Bora ni maswali iko na kichwa. Yangu na iko nayo. Very good. The way. Yes. I'm asking. Yes. You tell me three things that you hate. And remember, hate is a very strong word. What is hate in Kikuyu?
ido kana maudu kana maudu matatu maudu matatu taura content creator maudu matatu even the watu hi baba hilo maria sokia no ana tashikwa bure maudu matatu and I love your Samira mobiles cape yes it's very nice grace wa Samira wish you need that today dhiri mwanake is matching the name daika eta na kofia muno ate maudu matatu maria umenete fio kana mario thoire number 1 Kareko dekoradika yes we have to kare ime kare we na derethero kundu kungi yeah we have to take notes kameme tirwi we nyore wa bue 3 number 1 kire athoire pio kegetuma odakarie pio ukawa kota jirite ona korone roja give me a call ulimosi wangu yo kidigo kota jereta tiendaga to nie dithi yakwe na nijui na nyambe ngurenge nijui namba 1 hari arokira to ni ndiraugire ni nguka weekend ha urakiugete raki mu kirikiro ga muda goke urakiugete okay anko By the way, ni ene dhuri yori mozio. Wago kamudu ato igete. Wago doko kira age siri ya tereda wago kako ujereda. Seriously? No. That's number 1. Number 2. Gukwa ni aratako, getuwa ni aratako. Keep your friends. Yeah. I keep my friends. Yes. Hi, Kenyita. And my friends are my friends. Yes. I will do anything, blood and sweat, in times of goodness, in times of worse. To protect them. 100, because are very few. Yeah. Not more than 5. Not more than 20. Five ni kidogo. Kwenye weza buroja. Yeah. And he number 1 na kwa list. Na oba. Number 3. Number 3. Kedo, kerea, ebu repeat the question again. Niki, kedo, kerea, odo ire fiyo. Repeat in English. Swali ni yangu. Haya, shine nayo. Repeat in English. 3 things that you hate. We are at number 1. Number 1, dogo ke, niye kwa kota jiriti. Ona koro no, ona niya matoi. Madako ona koro ni my best friend Roger. Todo diye dete, todo nani didi ya kweni. Nokoliro gwerite. Really. Number 2. Yes. Ukoni arataku getwa ni arataku. Kama huragira thimu kimatumagira WhatsApp. Keep your friends and me I don't want your friends. Yes. Number 3. Backstabbing. You backstab me? Yeah. Me I don't know 70 times 70. Backstabbing ru ne betrayal. Betrayal. Anything else you can do? You can talk shit about me. I don't care. Yes. Zilikuwa tatu. Umepita. What do you hate most? Nothing. Wait. Kuila jira jiro ya kuthaka cheza sita. Kuila mani. Na jireno ratha kanaihe nyama keria ote kurego airtime yaku. Wewe rauga atia wewe, tuture tumemenye. Na guo hota nile kuma shiringi giri ganare mwe, ginya shiringi milioni dhano hau hau, okari hona Mpesa. Ushua kiru hona mwe rafio, kwa gira ore mwe. Eni, dhaka cheza sita fasta makiria, ukihudhira 24224. Niyohudhu, toma kiugo kameme kuri SMS 24224. Ikira Mpesa pini yaku, weho tanire besha hau hau. Over 18 only, gaming is addictive, play responsibly. This message has been authorized by the DCLB. NIBS Technical College. NIBS ne Brad itekete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu goko NIBS Technical College ulina mweke ku join September intake kodineta business management and administration human resource management supply chain management computerized secretarial na shipping and logistics September intake ni radhie nabere tosherere campus chito Nairobi campus Thika Road campus on kana Ogata Rogai Campus nabaya dhimone 0721 107701 kana 0722 547
7746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Sunday ni yuko tariki nyanya September 2024, His Grace Bishop Michael Wanderi ni arakunyitoge ni kanidhaini wa CFF Kiabu Town, dhaini wa Healing Service. Nemothe nyawama hoya maku huwera aruaru, agikorori muruaru merimu uretaho nago, mawaja na minyamari kwe taradhira, merimu yago ikirio ni arogi na aragori, okana family yako wete ketie kwa mukiro honio dhaini wa retoria Jesu Kristo. Dhafuri gana ria mugwaja muhari wa minogoiri. Agiadhana, akemahonia, akemahono kie kuma gekuine. Nedhaini wa Healing Service, Sunday no yuko tariki nyanya September, kumadha igirishia rushine kanidhaini wa CFF Kiabu Town, kungedhera posta dhudha wa KK Towers, dhaini wa hemanene. Inyuode muria nyiti ogeni. Right, right, right. The guest is here. Kameme kayukamu ya. Kameme. Tukega ashiridhia dogo ito ona muna makiri. Naruno tomu kirewega Mbuta. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayukamu inge. Watu wanasema ni ya winja, ni ya kothe, ni obina, ni, njoru, ni wanjine. Master Davy ena badhiri. Kendo yu hati ena badhiri. Nino ni menjile. Wode daino kanabia. Aterele. Nogani, what do I hate most na badhiri? Why is it funny? Na badhiri wauga. What did I say? Watu kukuja kwako kama. Yo ni number one. Yo ndio. Yo ndio. Kukua. Backstabbing diyo number three. Yes. Backstabbing. Meka hapo ura ni backstab na ni best yangu. Yo ni betrayal. Nezalia. Ata ukikuja kwangu unijaniambia. Ah, mimi nezalia ni kufe. Na mimi na sasa tuseme for example nilikuwa na Peter tu. Ukienda kikuja kwangu. Rugudhia na kugeza gora. Enda kwenye ulikoenda. Fegia NCBA neheanaga financial solutions itiganete ta corporate banking, asset finance na igenyike. Na reu ne manahigura honge jeroge dhoguri town hakuhena. No wende gutwika a certified town. Nursing assistant. Gutirikodo kogyoge kinyanira. Otika korea Lake Naivasha Institute. Gukugodhomira kodhi ta certified nursing assistant kana caregiver. Counseling and guidance. Community health na igenyike. Kumenye maigi ikaramita boine ya kameme. Kayukamu igi. Right. Doe kuma. Aya. Horone muajetie kore mero. Yeah. Darakanidhi. Ura. Ura gate. Yes. Doe jogu na kenia tuwekete mudo wako ikarake gothaga mono. Neona kariri. Nia dete sajamuka. Hey. Tone adika yoria kaigwa uraugwa urugate. Na nyita kukulia dera haetia. Urugate. Uwa wakaru shiu dansi gota abure. Koza rushiu tuena country music. DJ Witomothi Ed Doha. Wow. Korea Street 22. Yeah. Dibul all the best there. Enjoy. Kesho tuko na marege, maraga, ma country. Na malindim. Steve Roger. Yeah. Na Ishi. Ushio. Wow. Ugo rusho tuketa mge cowboy. Oh, you know. Yeah, wow. And a horse. Yeah. Ve ure. Magani. Who gave you the permission to come on here? Haya nyitira huu. No wakua. Niki. Dhiwe kare hune toko kuhitai. Nukaha kakeko. No mweli leo ya tuwe kia Devi. Kutomakia. Naro kara karito. Wende mwini. Wenwe mwini ni wake. Lions. Thank you Tabitha Media Max. Lion eyesight. Yes. Magakolo kuwa. Ni mara meko huu. Yes. Ni mara dhimado maitho. Shukari. Moga ni era kalire daramenya tu na biruma. Mwireterere hanini. Like honey? Yes. Like honey? The way you make your mero okorwo okiroro. Kayo kamo ike igana rie mura turu mwe. Kayo kamo ike igana rie mwe ga turu mwe. Bueno koga tiga gira meme ete. Kayo kamo ike. Ga meme ete. Right. Wepo ruwai dariri. Okere hero ne juicy fruit. Typical. Yeah, my nah. Hey, Tipi. Yeah, on the era. We bought Ruaidariri. Ware hero ne juicy fruit.
Weharirie kuigua tunes iria njega muno na mucamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nio njira njega makiria ya kwambiriria muthenya waku. Gethia Juicy Fruit omothe utume mahinda mothe ma muthenya waku makorwo mare juicy. Jehova niwe murithi wakwa ndire kindu ingiaga. Atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru. Andongoragia maini mari na uhuruko. Ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake. Ona ingituika nindirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndiri ugwati ngitigira nigukorwo uri hamwe nani. Thiari waku na muthigi waku ni cihoreragia niguo gwikira. Jehova niwe murithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*380#. Babe, you never get tired of chewing? Baby boo, here's the situation. When I chew, I get you. Stew. What you say sticks with me longer. You too much. Thank you very much, hon. Make it a juicy moment with Juicy Fruit. Juicy, juicy. Flavors of the tamu tena fruity. Kameme Classified. Agricultural Society of Kenya ni marako nyito geni we muikari wa Nyeri na matura maria marigicheirie theinie wa Central Kenya National Show erega korwo Nyeri kuma Wednesday tariki 11 oginya Saturday tariki 14 mweri uyu mushamani uyu ugakorwo kifiroine showground kwabiriria dinashara cia rocine ginya dinashara hoaine koigera ni 250 andu ogima na ciana ni 200 ni ugoka wionere wirute maundu maingi megi uremi no thondeki wa indo na mangi maingi ni Wednesday tariki 11 na Saturday tariki 18 mweri wa September. Kumanya makiliana kugura tigiti igira rorejaine www.esk.co.ke. Kameme Classified. Neza idhano na dakika 25. Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS. Magegwitira graduation yao ya kanana Friday tariki 20 mweri uturi kuria Blue Post Hotel Thika. Mugeni wagitio ni Professor Isaiah Wakindiki, Vice Chancellor KCA University. Magikugwira hotani wa rutuaya ni maranerera October intake thini wa kothi guranisha diploma, certificate in artisan, catering, ICT, secretario, business, journalism, motor vehicle, electrical, plumbing, fashion, cosmetology, CPA, short courses, driving na igenyige. Ukawe ya dekithia campus ini shio Theka Superhighway na niogodho mithio computers, marketing, foreign languages, satare marehi na guaranteed attachment. Thimu ni 0715-067272 kana 0793-684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Right, thank you so much. Amuso unakafiti sana. Asanti Mary Muthoni. Atiwacheni wana, leta ijorua. Tularehe jorua, tulehona ke, mwiso wa mweri. Wekwaza, wekwaza uretu watu ya wekwaja. Ani Chantel, Thesha out, atukoni nirigiji. Sasa wacheni tudu wasaidie juu, sasa amwezi saidika. Hakuna mtu ata moja, anaeza, ata at least, a guess, at least. Hey. Sikia hiyo sasa. Aha. Hey. Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na. Eka volume bwana. Like a boss check it. Tenda we mapewa taco. Kwangu ni clean so buda fagia. Nikuja ndogo. Kaja. From the top. Sasa mavijana wa kampu wataza kunita babe. Babe, sasa tutakusikiza. Tushindagizi hapo na maguka na mashosho. Black chocolate. Hebu mpati headphone. Pull up. Kabarak University. JKUAT. Mount Kenya University. Gen Z, two babies. Sasa hapa ndipo twende. Kina ni mana. Mana, tipsy G. Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga. Ay. Ati tenda wema pewa
Kwangu ni clean so buda fagia kwako. Nikuje ndogo jutakula kushoto. Sitake kuona na my dirty version. Nilijam nikasampo mali yako. Ate. Manzi yako na mpangoko wakanda. Tunapigianga. Tunakusengenya ni Mr. Last Guy. Manzi yako ashanipenda. Mtoto wa nyumbani, toto la home. Kenyan girl kanapenda ganji. Ai mdomo moja. Vibe iko top kwenye floor. Joker na perform, joker na perform. Weka dansa tipi. Cheki maneno. Anakuingilia. Tipsy. How pretty is your neighbor juwangu Johnny Bang. Jana saba ili ni bamba. Venye bana li ben. Nilizubali ya den. Taki zubi zubi gang. Nili check nika check. Again and again. She's a 10 kame Eva. Kasipo geuzo kataongua. Nika diva. Kana sumbua. Kana fanyadi mina shiva. Na sina kiwa mina cheza shua. Kata jipa. Sina nijua. Bang check confirm. Nishake mpaka tam. Na venye joka meva. Kame kaka. Meni cham. Na bado si jangam. Matakani jina ya gram. Na inafanya na jam. Bana inafanya na jam. Taki nakati taki taki mi nataka sana. Taki nakati nataka kukujua sana. Timi ya maji taki taki mi nataka sana. Taki nataki ay my friend. Gen Z wanajipenda. Una venye wameja. Unaona madhara huku online. I'm telling you. Wanasema wazazi wakalala. Digi makula venye natingiza faster. Kama lifisa koni madana hizo sianda. Alafu ni kastona kanapenda mashata. Totola. Na seti nini ni kabat. Zidi mavela jona ganji ya sadaka. Na kana ni ngam koni tajagati papa. Ni tam juya tam kila time ni kichapa. Totola pa solibidi ni kaha. Ay. Roger, my father, good night. I know my girl ready. Yes, Aja. Aya. Guy. Right. Wanani sema sema ti napenda denda. We kuenda napenda pesa takuliko denda. Tena na tena denda itani renga. Junisha kemba nisha penda nisha tenda wema. Wanani sema sema ti napenda denda. We kuenda napenda pesa takuliko denda. Tena na tena denda itani renga. Junisha kemba nisha penda nisha tenda wema. Nitakunyoro sha. Sha. Nitakunyoro sha. Inestesikare ya vekivia. Sha. My father Raigate, I'm breathing on his behalf. He's not breathing. Like a boss. Hey! Sasa twende. Mana tipsy G, spoiler for three. Tukona like a boss. Ati leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Sema leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Ati leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Cheki leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Mana tipsy kufinish kumalo. Na masani risky kudunda kudonjo. Kazo tuko on na tuko juu ya mangango. Magode chok. Nile kula no ukundo na bigi banga baba sana kwanza mapapa ashiadidesha aita leo desha aja la tupenga mara kwa mara kuchanganya wa baba wapate kucheda. He's taking you for lunch na you're taking him for granted. Yani for money una pembuda baba noja sasa nangushia champ at FWB. What the do you mean leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Cheki leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo. Kufinish kumalo. I tell you shikilia. I tell you leo tuna finish kumalo. Nidi ni dona adu meede the Gen Z. Ano ole mayan ha. Tamo kakasa. Rolo ta gritio. Itano. Maro kiretene. Mare rasi ya nide saija. Roja la joliete kufinish kumalo. Nego kuera good night. Tipsy G. Wagwan. Kai, dauti ni hati ya goko. Nego toigua. Ata misiele. Kuhia na hati ya? Ni kufiti. Mwega. Weni. Mwendo mwega. Yake kuyo. Hey, horo waku. Shai, shai, maithode hati ya. Ni mwega. Oh, ni mwega. Eni. Nice. nice. Ati shukran bwana. Thank you so much. Umuthi we niwe guest yako. We niwe mugeni witu. Nashukuru. We niwe oraria. Thank you. We niwe wekuo na majenzi marago support undu utari wona arutwa shukuru.
tare uri muruga zimeda riu ciana ihetuke aciari kwatha tare kai ndimwire na head masters era marathikiriria ta kuria Alliance Girls todo ni ndireiwa we mitambo ini principal wa Alliance Girls Bush mweda ciana ihetuke araya ni yes. Matwarero of ku finish kumaru Maga kaigeranio baba maiguare ati arathukuma riu acio ndirakwira school bus cio theorona Kenya hai Nyandaro hai ku finish kumaro tunataka ku finish kumaro ku finish kumaro na niareka wega muno ni ku empower the young generation good morning good morning uko salama niko fit niko best ni gutwira marito maku nigetha tuigue anake makuga ati ya full full ile ya kitambulisho Tipsy G in the building, Mr. Black Chocolate, Mr. Kufinish Kumalo, Mr. Shumpele Shumpe, Mr. Taki Nakati. Na majina ya kitambulisho. Jitago Kevin Ije Gawambo. Jaga! Jaga isu! Ya kinyelero! Gai, neurona doitule mazire? Jega wa mugo. Kelvin Jega wa mugo. Muthamaki. Nie ndire ndaihwa makithe ogwo. Ate? Wow. He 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 he. Kelvin Jega wa mugo. Jega ciariirwo ku? Nimezaliwa Nairobi. Eh, Dagoretti specifically Kawangware. Ate ate? Geto kule. Geto kule kule ndani. Umezaliwa huku? Seti, watu wa Seti wanangamu. Wanangamu wanashika. Wanashika. Kai ututue kolere shenki dogo. Please ututupatia kama hile ilikuwa ya meja. Tuwekora kidogo. Juu ya sasa majenzi wa Nyeri. Majenzi wa Meru. Kawangamu. Kwa kina Life Life. Kawangamu. Kwa kina Life Life Karatina. Na sasa, fadhe ametoka wapi? Mr. Mogo. Mr. Mogo pia. Kwenye wocha ni wapi? Kwenye wocha. Kwenye wocha ni wapi? Shosho yako ametoka wapi? Shosho yangu ametoka Kiambu. Shosho yangu saidi ya mam. Ya mam. Ametoka Kiambu. Huko ndei ya huko. Madhe anaitwa aje? Madhe anaitwa Stella Wanjiku. Stella Wanjiku. Ametoka Kiambu. Kiambu. Kiambu wapi? Huko Limuru, huko ndei ya huko. Huko ndei ya. Haya. Ni ndio iwe ginya bote ya kiugani wao. Bote nake. Unajua bote jogu? Ewe sija mngamu lakini. Anegua tu yuhura geria goko. Matu inene kuerero. Uwe jangamiwa. Lakini area kuna njogu. Familia yetu kuna njogu. So, neza onana badaye. Uja isikia mtu wa na karango umemusikia? Bado. Uja mngamu. Bado. Kaiwa biya yaza. Hizi siana leo tuliza. Unasikia mtu anaitwa Gathemba? Gathemba. Labda hapa kwa radio. Ah, bwana. Go. Greta Karagu na bote. No give ikiragira maguta ati iguru. Wana naraigwa atoro wa matha. Atoro wa matha? Bado. Badangana. Sadangani. Lakini Samido. Samido. Kabisa. Kwa yetu. At least alame nyadu wale fati yeti kumenya. Bote jogu bado. Bado wezi. Bote uma TikTok. Please shoka Facebook. Shoka korea korago. Kwa duwa malika maituwa milenio. Hali kwa yita ajeni zi. Mwana kene weburu. Ya dhuka. Hey. Kwa hivyo tawajiru wa waya huyo? Bado. Hiyo bado. Uja mngamu. Ya ngamu. So mwadhi ya metoka huko ndeya. Ndeya. Nasaidia babako Mr. Mugo. Mzae ni waka Nairo. Mm-hmm. Ni wa Nairobi born and raised. Mm-hmm. But nasikia gakwao ni Muranga. Muranga wapi? So hiyo ndo sijaijua. Kutupo wapo hili ya ye. Ono oro mire hiyo siyana siyatoke. Ndo ye kinya kwao. Muranga. Ainu kage sagiku. Wow. So ukazaliwa Nairobi Kawangware. Kawangware. Utaingia nursery school, primary school wapi?
Kuna shule ilikuwa tu hapo Maeria, mm-hmm. ilikuwa inaitwa Happy Kid I think, Happy mm-hmm. Kid. Mm-hmm. Hapo ndo nimefanya nursery. Mm-hmm. Hizo ma pre-unit manini nini. Sasa hizo dadi baba yako anafanya kazi gani those days? Siwezi kumbuka lakini alikuwa anapiga mboka tu. Uh-huh. Alikuwa sawa. Kawaida. Alikuwa nasukuma mali hapo kwa soko. Na madhi? Madhi alikuwa housewife sana. Uh-huh. Tukiwa wadogo hivi alikuwa. Mumezaliwa wangapi? So kwetu tuko watatu. Watatu? Yeah. Kwa what born? Mimi ni first born. Wow, that's very good. Yeah. Wow. That's so nice. Yeah. So umeingia hapa Happy Kid. Happy Kid, yeah. Uh-huh. Nimepiga nasari yangu sasa pre-unit nini. Mm-hmm. Nikatoka hapo nikienda class 1 sasa. Mm-hmm. Class 1 ndo nimeenda Nembu Primary School. Mm-hmm. Iko na huko Dagoretti mali kunaitwa Modhama. Mm-hmm. Kuna Waidhaka huko. Huko Waidhaka. Hapo sasa ndo nimefanya. Utafukuzwa fees nini ama hizo story hazikuwa sheria. Hiyo nayo ndo ilikuwa inatubamba deadly. Hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria. Tumepitia life. Hiyo sasa ndio tunataka kusikia, ndio ule mtu anataka kukua tipsy G na wengine askize, sio ti from just somewhere uka jump to the pan. So hiyo ilikuwa sheria. Mafis tumefukuziwa sana. Mm-hmm. But tume survive mazena, tulisoma kwa bidii sana. Kulala njaa, umelala njaa? Mara moja siwezi kumbuka lakini. Lakini umelala njaa? Kwa mzazi sijalala njaa. Yeah. Haya, tutaenda pole pole. Mm. So ulikuwa utapita ama ulikuwa how are you in school? Utapita? I mean, ama ulikuwa naughty boy? Mimi ni mnoma. Mimi hapa hivi kwa vitabu mimi ni deadly. Ala? Sikuwa nasoma sana lakini nilikuwa napita. Uh-huh. Kwa nini? I think ni Mungu tu, nilikuwa tu nimezaliwa hivyo. By default tu. Uh-huh. So ulipita? And nilipita class 8 yangu safi. Mm-hmm. But I think 306. Mm-hmm. Or something. Three and 306. You umepata hiyo ni safi. Ukaitwa high school gani? Ulikuwa umechagua shule gani na ulienda high school gani? Sikumbuki zenye nilikuwa umechagua, but kulikuwa na alliance hapo mahali. Nikaitwa Gitaru Boys. Uh-huh. Kwa gani? Mm. But sikuenda hiyo. Uh-huh. Nikaenda shule inaitwa Mbugiti Boys. Mbugiti Boys, Muranga. Muranga na huko Gatanga huko. Ehe. Uh-huh. Haya, wewe Mbugiti? Mimi ni Mbugiti. Niko na rame deta wega. Naita kwa Mbugiti haya. Mbugiti. Oh, hizi Muranga, ehe. Scanners Boys, mazishau route kwa wote. Ehe. Uh-huh. So hapo ndo mimi nimefanya high school yangu safi. Sasa kule high school pia huko kuna sheria ya kufukuzwa fees? Mara moja inabidi. Mhm. Uh-huh. Tumefukuziwa mara moja. Mhm. Uh-huh. Ulikuwa naughty boy. I think ilikuwa zile shughuli zangu tu. Si ati nafukuziwa juu wazazi wameshindwa kulipa. Mm. Mimi nimekataa kupeleka pay slip pale kwa baba saa. Ndani kuzu. Gai. Unailalia. Nailalia. Unafukuzwa, unapiga lap, unarudi ama utakuja mpaka home? Naenda di home. Uh-huh. Alafu narudi. Uh-huh. Napeana sasa, tunasoma. Uh-huh. Nikamaliza form 4 poa. Mhm. Ushaifukuzwa shule? Kufukuzwa nimefukuzwa. Usiruke, tuende tu kitu usaidia tu. Kufukuzwa nimefukuzwa. Mara kama ngapi? Mara moja tu. Juu ya kufanya nini? Walisema nilikuwa ni na insight strike ya shule. Na ulikuwa una insight? Sikuwa na insight, ni ile tu. Singeonekana mbele na kwa Ati sasa watu wakigoma na jina yako ni famous. So mimi nilikuwa famous shule. Kwa nini? Why were you famous in school? I think nilikuwa nini sasa? Nilikuwa tu na makesi tu mbili tatu, si za kufukuzwa lakini mbili tatu za kuchapo hapa na pale. Uh-huh. Nilikuwa tu na kajina fulani, alafu unajua nickname walikuwa nakuitaje? Nilikuwa naitwa Gali Teacher. Gali Teacher. Mm. Uh-huh. So ukisomea shule za ushago na ino Nairobi. Uh-huh. Watu kuna wenye wanakupatia heshima fulani. Wanakubrand tu. Uh-huh. So watakuwa hizi mambo mbaya mbaya. Na uko na kiugeto cha wangware huko. Uh-huh. So wana expect hizi vitu mbaya mbaya huko kwa front line. Uh-huh. So I think kwa ile mgomo watu wakiulizia, Gali Teacher kweli. Uh-huh. Kuna form 1 tulisikia jina yangu. Form 1 tumefikiwa. So sikia kurudi, watu walikuwa naenda wanaandika. Uh-huh. Jina za wenye uli note. Yes. Ama wenye ulisikia. So, uh-huh, mi waliniandika sana. Mm-hmm.
nikaambiwa mimi ndo nilikuwa ring leader hapo. Nikachujwa. But nikarudi nikafanya mtihani yangu poa. Nikapita. Na hivyo. Ulipita? Kupita nilipita. Ulipata nini? Nilipata C. Kwangu naweza sema nilipita. Juu ya venye ulikuwa noti noti. Juu nilikuwa noti sana, alafu nilika outside school form 4 sana. Kwa nini? Jio kufukuzwa sasa. Nikaka home. Kama for how long? Kama miezi 4 3. A whole semester ile nilipita. Ndio makibia na ndio na didale musi. So ulika home. Mimi nilika home. Kwa ulipigwa kama G, wewe ulienda tu kufanya exams. Kama G. So ulipatiwa G. Nilipatiwa G. For good. For good, go for good. Ukafurahi sasa ama wazazi na wao sasa? Sikufurahi, sikuwa expect itaenda that far. Unajua ile kufukuza yaenda urudi next week iko sawa. Lakini G, G itasumbua sana. Maria Joseph uliwa the charger. Wati we dog audience. Awe wenene aliyo tuwethe ili omuthi. Ona roja mara thikiriria tu ma support mutambo ndukahore. You are going to do ni papa wanu wa muranga kunena au just area choke uge twarie gikuyu amenyeire ku mundu ciarirwe tika wangwa. Be serious. Don't misbehave in front of guest. Ati sasa umeenda home. Umeenda home. Wazazi? Wazazi wana jam tu sana. Utapigwa utaonwa wao? Hizo times sidhani nilikuwa napigwa sana. Sikupigwa. Yaani walijam tu. Walijam tu. Uli regret? Sana, sana. Sana. Though sikuwa na makosa. Mimi naweza sema sikuwa na makosa. Ile tu nilitajwa. Juu kwa mtu wa Nairobi. Mimi mtu wa Nairobi. Ni kichongumu hapo shuleni ni nini? But ulikuwa kichongumu. Hiyo nani ilikuwa kichongumu? Sitadanganya. In terms of what? How? Kichongumu in terms of si ati nafanya vitu mbaya, but mi kuna story tu walimu wangeniletea letea. They are tuned. Tutaelekea bwana na rutura tuambia. Unatusho? Hebu fast shuka na udisovio nini yako, hiyo something yako, mara mita hiyo something. Kuna vitu hizi tu show. Kuna vitu huko sasa nini ilikuwa inafanya usitingizo tingizo for example? Vitu tu nyingi, najua shule nako kana mambo nyingi. Hata ni vitu tu nikizifikiria saa hii. No naziko necessary. Nikisikiza tu. Aruto ne mora igwa ne mora tweka. You know, ikiduriga ru take tauzi zidi unia sio ni omalaririo. Ukizifikiria saa hizi. Aziko necessary liko tu I think ni stage to your life. Ya ku rebel tu. Ya ku rebel tu alafu juu ya peer pressure nini nini. But sai aziko necessary naweza sema hivyo. Ilikuwa tu. So saizi ukaenda tuseme hata Alliance Girls kuwaongelesha. Unaweza waambia hiyo tabia aje na story hata kupatiwa hiyo G. If mtu akona ile spirit ya kukosa kufanya hivyo, acha asifanye. Yes. But najua kwa hiyo stage inakuwa ngumu. Haikusaidia. Haikusaidia, haikusaidia. Mimi personally kunisaidia. Yes. Yaani nakaga hivi hata nafikiria nilikuwa nafanya nini hizo siku. Nashindwa sana but nasema ndipoa juu ni growth nilisaini nimelearn. Yes. But saa tulipita hizo challenges nini nini kurebel walimu. Yes. Ndio tu uambiwe oh wewe ni deadly you know. Sijui tulikuwa naitangaza utambuliwe. Wewe unatambuliwa sana. Kitu ikusaidii. Tulikuwa sema unangorea mwalimu. Unaona? Unangorea. Unangorea mwalimu. Hiyo ni kumngadheria. Mngadheria basi. Kitu kama hiyo. So ukingadheria mwalimu, wewe ni mnoma hii shule. Ndio maana hata kwa hii mgomo lazima utajwe. Yes. Juu ulingadhia. So kuja kusaidiane hapa ku kwenda home. Ngadhia tena, twende home. Kaini ndio kuna siana ikorelero. Kai. Kuja hapa tusaidiane kungadhi ukiwa home. Ehe, so sasa umeenda home. Umeenda mta. Utaweza kusoma ume regret uko stressed. So mta umejaribu but enyewe kuna ile masomo tu mwalimu anakupatia. Na mimi wewe nakwambia mimi nilikuwa mtoto bright. Sikuwa naweza kujisomea. Mimi ile kenye mwalimu amefunza ndo naelewa. So hata kukaa hapa home nishike kitabu na jidanganya. So mimi imebidi tena nimeanza kuingia mahustle nini nini. Sasa umeanza kufanya nini? Nimeanza tu hustle hapo dogodogo. Gani? Nakumbuka hustle ya kwanza after sasa ndio time mama amejam sana. Imefika time ile tu vitisho ati yo jitegemee nini nini.
Na mimi nimeingia mboka, nilikuwa na maboys wangu hapo mtaa walikuwa maliza form 4. Mbele yangu sio walikuwa hustle mtaa. So ikabidi ni mwa join walikuwa at the time nadhani walikuwa wanauzaga ma cabbage. Walikuwa wanauzaga cabbage na mkokoteni. So mimi nikawa join. Wow. Kwanza kusukuma mkokoteni hapo na makabeji hiyo kawangware tumeuza sana. Hapo hapo dogodogo season ya cabbage kisha tunachukua tena ma ice. Ice cream tunaenda tunazungusha. Wow, ehe. Tunauzauza nini kisha hiyo tunachukua tena kitu kingine. Sisi tumeuza hadi nyasi. Nyasi ya ng'ombe. Nyasi ya kupanda. Oh, ehe. Una, kwa barabara ukipata nyasi. Nyasi po unang'oa. Ehe, unang'oa naenda. Unauza. Wow, ehe. Tumepika machapo mahali. Yani hizo mambo katu fulani mtaani tu. Lakini tumesukuma at least. Nikaenda sana nikamaliza form 4. Nikapiga hiyo si yako. Si yangu safi. No, ukiwa shule ulikuwa unataka kusoma kukuwa nini? You know the way you say I wanted to be a pilot. Ulikuwa unataka kusoma ukuwe nini? Mimi nimekuwa gani kitaka tu kuwa fashion designer ama chef. Vitu zilikuwa tu mbili. Oh. Ulikuwa unapika nyumbani? Ndio, mimi nilikuwa mnoma. Mimi hadi sasa hivi ni mnoma tu. Kupika. Seriously? Mba. What's your favorite dish kupika? Favorite dish naweza sema ni spaghetti bolognese. Bolognese. Shari spaghetti boronye ni spaghetti na minced meat. Ila dhobo sayo. Using up. Awalero wawe using up njini. Kika itu ikoye. Wade shenja. Hey. Hi. So uliko nataka, edhu kuwe chef. Ama fashion designer. Ama interior designer. So usha pata si yako. Si yangu safi. Sasa utaingia college? Ntaingia college. But before ningia college kwani nimerudi hustle kidogo. Sasa utaendelea na hustle yako? Nimeendelea na hustle kidogo. Umeuza nyekire, mtauza nini nyingine? So hapo ndi tumeingia season ya mjengo. Haya. Tumesukuma. I think after form 4. After form 4. Na hiyo mwana nera tomoyo. Wow, ehe. So ilipata bado kuna ile rebellion fulani ya wazazi ni nini? Kwa nini? Mambo tu nyingi kukosa kusikiza mzazi. So mimi niko hustle zangu na sukuma makabeji kuinje, mama anataka niingie kijani mapema nini. Unajua tu kuishi kwa mzazi. Lazima una follow rules zake. True. Si kwa ubaya, labda yeye anajali sana. But si hatujui hivyo. So si tuna rebel tu. So kafika mahali tumekorofishana sana na mama. Hadi ikabidi nimetoka home kwa. Haya. So mimi nikatoka home. Sasa hii ni before form 4 ama after form 4? After form 4 sasa. Nimetoka home, nilikuwa na mabro wangu wawili, wanaitagwa Meshack na Jose. Hao ndo tumegrow nao kutoka childhood hadi sasa. So tuka sijui ilifanyikaje, walikosana na mama yao na mimi nikakosana na mama yangu the same time. Mkafunga WhatsApp group ikabamba. Kai. Umare tuweko. WhatsApp group ikabamba. Kabamba. So tukafukuzwa wote. Hatukufukuzwa. Tulitoka. Mkatoka. Tulitoka. So tukaenda mahali na huko. Tumetoka sana Nairobi. Ngwaro. Tumeenda kutafuta cheaper life huko ushagu. Tukaenda huko kuna itangwaje sasa. Karibu na Rodhegete na huko. Kuna mta fulani sikumbuki jina vizuri lakini inaitwa Dhome. E huko Rodhigete. Bas. Kuna tukatafuta ka nyumba hizo ends. Za how much? Nyumba yetu ya kwanza ilikuwa ya 1000 per month. Moja per month. Na mko watu watatu. Kwa watu watatu. So hapo kila mtu 330 yake safi. Atalapata kitanda. Na sasa umeanza kuhaso. Tumeanza kuhaso. Sasa unafanya nini after form 4 na umetoka na kwa nyumba na ni 330 per month rent? So after form 4 nilipata kina Joseph huko mjengo. Ndio amemaliza form 4. Yes. So huko mjengo. Wow. Basi mimi singeingia mjengo kwanza. Nikaendelea kuuza zile ice cream. Ice cream ilikuwa na dough. Ice cream ningelala na dhao mbili pa day. Oh, unazungusha. Unazungusha sana. Na hiyo ile tunakoe ile tu mararo kamogo huko fara metri ile keria. Na ndio hiyo modo ni red ice cream akakomia girigiri. That's good, eh? Ilikuwa na school ice cream ilikuwa na dough mbaya. Sasa ni venye tu ulikuwa unachoka. Yes. Alafu sasa kama una company huwezi tembea sana.
So lakini ilikuwa mboka safi mimi. Hizi ice cream unatengeneza nyumbani ama unanunua? So kuna base tulikuwa tunanunua. Mm. Niko na kutoka Dhome narudi Kawangware nanunua. Mhm. Ilikuwa inauzwa 2 bob yes. Pa ice cream. Na wewe unaenda unauza? Nauza 10 bob. Aha, 8 bob. 8 bob. Wow. Mm. So per day unaweza uza ice cream more than 200. Wow. Unaona? Kutembea yeah, sasa ni serious. Ilikuwa, ikibaki unakunywa juu itayayuka. Hey, una nilikuwa na lamba ice cream 23 per siku. Hey. Oh my God. Hey. Ni sapa. Sapa walaki. Shamaliza hizo ice cream umeganda tumbo hata uwezi sikia njaa. Ati kuna wazazi wako hapa tu wanauliza husband na message. Juni utakuja utakula spaghetti boronye. Unazilamba. So wewe ukuingia mjengoni kwanza ukaanza kuuza hizo ice creams. Nikasukuma sukuma ice cream. So the reason sikuingia mjengo at the time kuna time ilifika COVID kakaa. Mhm. Aya kwani ni the other day? Eh, the other day tu. Kwani wewe uko na miaka ngapi? Tena miaka kwanza. Wewe tupe miaka. Bali. Eh, mimi niko 24. Just. Ah, just 24. Na wewe anti? 20? 32. Itasumbua. Itasumbua sana. Ni mokoro. Hapana ni mbali. Ni todo kaiwa ne moni ni ndo kama kete. Ya shida ya tere koka yangu huko. Tene koka last born. Ajata sumbua. Ako mbali? Ah si sana. Ameenda. Bado ako mbali ukilinganisha na yangu. Hapo kuna miaka 8. Nane ni mtu mzima. Nelika le akaba guada hapo. Amotia. Atinale miaka 8 difference ni mtu mzima. Hauja tuambia po. Ehe. Tu wapi hapo? Tunauza ice cream. Eh, tuko ice cream. So me the reason niliamua kuuza ice cream yati time ya COVID mjengo iko inalipa poa. Wasa walikuwa nalipwa so 4 so 4 per day. Haikuwa na make sense. Mm. Kazi ya mjengo ni kazi nyingi sana. Mm. Mimi kama msee nimepiga mjengo najua ni kazi nyingi. So 400 iko na make sense. Mm-hmm. Well naweza tembea siku mzima hapa na ice zangu ni kule dhao mbili. Mm. So mimi nikasukuma ice. Mm-hmm. Basi sasa ikafika season ya mvua. Mm. Sisi kazi yetu ilikuwa na season. Ya jua. Ya jua sasa ikaisha. Mm-hmm. So mvua imekaa. Mvua. COVID ndio hii. COVID ndio hii. Sisi ka area. Mm. Ukikosa ile 330 yako. Manze. Wewe na ulali huko. Mm-hmm. Nikaingia mjengo na maboys wangu sasa. So tumesukuma mjengo. Wow, 2020. 4 years ago. 4 years ago. Taikuwa imashuari. Jesse yana kito ni anoi wada kini maranu tawera. Wetoma, ulea woneka. Imagine. Na modosho ginye na si. Hakuna mahali unafikiria urudi shule. Haya, tuendele, ukaingia mjengo. Yoso wali nipoa. Hakuna mahali unafikiria ni urudi shule. Ata. Tuko COVID. So kumefungwa. Kumefungwa. So, ushaho and a home. Mimi niko area. Mm. Kumbuka ni sisi tunajitegemea kila kitu kiroma nini. Mm. Kwa hiyo mjengo mimi nafanya kazi ya mtu wa mkono. Uh-huh. Fundi wangu alipata A. Jesus Christ. Sasa mimi na si yangu naenda shule gani? Yeye yako mjengo. Fundi foreman. But Fudi wa mahiga. Akamepata yeye, nani daktari. But sasa si ni COVID. Ayuko mboka. Sina bili ya mengia. Na si siria. Tamakane kia dhuli uraigwa magia depression. Mm. Si serious. Uwe sasa. Anakupatia sasa story ya vile kuko kumedhoka. Mini kwa hapo na mwambia, oh bro, mini mpata si. Si. Kini rasi juko ni life inenda hivi. Yani niambia, wewe ulipata C, ulianguka. Mimi nilipata A, na nabeba mawe hapa. So unaona ukisikia story kama hiyo hata unaachana kwanza na shule kidogo. Juu. Kama huyu hata pata kazi, before mimi hata mimi sipati basi. Sasa, tunasukuma tu. Hiyo mjengo na tulisukuma juu COVID likaka. Tukasukuma tu na hiyo 400, sikupoa ukipiga korogo na kula 600. Naishipuwa na mabro. Mwisho wa mwezi tunapiga mashopping nini. Na kumbuka kuna time tumepiga shopping safi. Situ wanapenda kula ugali sana. Saa shopping safi ni gani? Ilikuwa tu bundle moja ya unga.
Safi kabisa. So Jengo, hiyo time ilikuwa tulikuwa nalipo after 2 weeks. Yes. So after 2 weeks lazima bundle ya unga inaingia area. Mhm. Unanua majani na kahawa na sukari. Yes. Hizo kwanza zikiwa home ni mko sawa kwa mbuzi na eh. Mhm. Alafu unanunua nini gas? Mhm. Gas ilikuwa ya muhimu sana. Mhm. So remember kuna time. Hakuna mboga mnakula? Na sasa tukiwa hivyo kwa safe kwa kwa safe for now. Sasa mboga inaweza kama yes. baadaye juu unajua bado uko na vitu nyingi. Juu sasa pale kikiumana ni ugali na turungi. Na turungi. Gai. Na tumekula kula hivyo vuma. Mumekula kula hivyo. Tumekula kula. Tumekula kula hiyo. Na ilikuwa inatubamba at the time. Yes. Hiyo tukikula hivyo yani hiyo siku tuko blessed. Mbaya. Oi mamwana. Hiyo siku tuko blessed deadly. Ehe. Nakumbuka kuna time tumepiga shopping yetu safi after hizo wiki mbili. Sijui nini nafanyikaga na hii maisha saa ingine. After tumenunua shopping, so mshahara hizi wiki mbili ilichelewa. Tumambu tulipo after mwezi moja. So tumenunua bundle ya unga, sukari nyingi sana. Majani. Na kahawa. Na kahawa. Alafu watu wakatumia pesa na manguo nini. Marara. Tukikuja home jioni, hakuna gas. So, tunalala njaa. Mwezi mzima. Juu, hakuna gas. Lakini kuna unga, kuna sukari, kuna majani. Simununue jiko. Hakuna do. Yes, unajua nategemea hii do. Yes. Huko kwa mam. Oi, do ame ya koma todo ni murato dhikiriria ma. Oi, big up. Mamu do the way mje ini ma. Na weo na ikariria do mje ibesha. Na manama na we nasio marehe. Kai. Sasa ni mwezi mzima. So kenye ilikuwa natushikilia. Unasisa tumenunua vitu nini, tumefanya mambo, gas hakuna. Na tuko tunajua hakuna. So tumeingia tu leo jioni tumeasha gas kupiga ugali yetu. Hakuna gas. So inabidi unalala hivyo. Paso ukilala mazee una ilikuwa ka single room. Ukilala uniangalia hivi unaona bando le unga pale. Na ukonja. Unalamba hiyo sukari. Sukari na tulilamba. Inakupa energy. Nakupea nguvu una. Unalala. Unakaona. Unalala sangali. Hawezi toshea nyumba moja na unga na ukonja. Hawezi lala. So mulikuwa mnakula sukari? So chenye tulikuwa na du. Hii mjengo yetu. Kulikuwa na mama anauzaga chakula. Yes. I think kwa mjengo nyingi na kwa gari. Githeri na ni marago. Sisi lazima umlipe. Anaweza andika jina yako wakati kwa mshahara. Yes. So hiyo ndo ilitusurvivisha. Wow. So ukikula hii lunch. Uwa nakula ukijua hapa sasa ni hadi. Kesho. Kesho tena lunch. Uwana. Yes. So ukisha piga chapo zako sita na uji. Chapo ngapi? Sita. Gai. Tipsy. Kweni ni minyo tena? Unasikia. Ilikuwa ikuwe serious? Unajua sasa hii ukikula unakula 3 meals hapa mara moja. Breakfast. Chapo mbili asubuhi, chapo mbili alafu chapo mbili jio. Sasa kuna uji. Juu chai kidogo ilikuwa ina. Nafanya chakula ina digest haraka. Gai. Ni madoti yego de kama na hemu durathi through that. Yes. Na kuga ni madina de kanio ru de kanio yo maudu mari agere ide tondu ru timu aragerera. Na mona we aragerera uwo magwa kugutirikanya mungishuna. Ona gacukari kawo na macani. Oima gaya kuonekanire no kumira ngikoro riu ni tips jorua yako thia rai na machokolate na machokolate na kumalo na kumalo imagine ati unakula chapati sita na uji ndio si digest haraka ndio ishikilie tu tumbo sasa ukikula hivyo inaisha kitu kama saa 4 usiku hivi unalamba sukari unasikia sanja unaanza kulamba sukari dogodogo. Unalala. Hadi ya subuhi. Design hata sisi tuliko na mka mapema. Tuende kazi juu. Sasa kakwa kitando na waneza patada depresa. Na utaki kurudi home. Utaki kurudi area juu. Kuna ile kiburi ya mini mwanaume na mindo nilitoka kwetu. Yes. Niliona naweza. So utaweza. So tunakatu home. Tuna survive nini. Mama hata kipigia simu na mbea. Mambo iko poa si tuna survive. Juu ya hiyo tu the pride of a man tu. Unaona usiensha. Ego. Jusa tena ukianza kuambia mamo nimelala njaa jana, anaanza kuambia rudi home. Wewe umeshindwa na maisha. Na utaki kurudi home. Sio tu unataka kurudi home. Shikilia hapo. Sasa mkiwa huku makeja mtajipanga aje mademu mmejuana na mademu? Hiyo time mato utapata mademu wapi? Shikilia. Agbele ya unga. Aje. Ni kama mushiye munene wa Kenya Nairobi.
ni mohoro ma kameme kayo kamwigi. Tulikupea 14 days ultimatum. Urathi ekinga kuruma deputy president pere ya president. Ona wageni wogetike wotunwo. Diki kira tumwigire katakati ka president na deputy president. Who are you? Sisi atutishwi. Atununua uoga. Kama ngong ni governor. Watupige watu wote. Ndio besa tuenda before anything else. Mimi hapa ndio niliolewa. Sasa hivi nimewapata wakishiba hapa wakimsema wanataka kuweka kabro. Kabro kwa nani? Oma. Uigiririku no shaba. Mere ya mudhuri na mutumia wake kuhithukio nyoba inemwe itora inere ya Goru mokoro ine kaunte ine ya Nyere na gusha ni ya shirigi giriga na lemwe ya mirogo hetada tona idhano gatagate katu walithia aduthi gitegera. Nemohoro madha dhita na nishia meraho we mwega jitago dan waina ina. Wokirete ihoru itora inere ya Goru mokoro ine kaunte ine ya Nyere dhudho wa mutumia na mudhuri wake kukoro makuete na ajira ere na kiliga rukure kwa wate mudhuri newe uragira mutumia wake na gushoka kweita. Agikira ndeto eno mukode MCA wa itora reu niwe Cyrus Derito na ule wara neire na mwadiki wito wa mohoro mweno shio owa Nyere geshoke wanganga. Agwete ate mudhuri yoyo na mutumia wake aliane ya ukuru wa agata kate ine marakoreto wa hede makobora nyoba itora inereu. Mwenye wa mbubi kila wakio mbubi tunakia wako kinane muna niko koruo itura lea Goru lino wama kwenye sentro kwa roka kuhidhulio nire ya adwele alia kurele kanda kana kuronde kanda tale adumuraga nite nyudwa maudumu awendo mbubi omwe wako esure pia na akamutumia akoro wakwile ine lino wa itanda nika limisha kilekia guka na siyo kasi ya kirola no matina bako ya mireyo todo nikula ya trelo digari ya shika magudu maforensik shioke nika na chimenye nike iso gire ilie yiku kia aya eri no kifade ya kilo kia kile kia kuroro kia mudu me kilo nekana mudu me au mite itura ya kile njaga na aduwa shumara kwa yeto bako obora buro tishia Goru kahide indika ikitaimuna ikusiga noona kwa te ikali amu kuro ini sentro. Tutige na isio, neguo kumata idhirelia kwa hiyo kirelia kemotorire hatumia reune marolio kulika fiyashara ine na muno makiria roho geniru wa wedi ya wangodo. Muroga mireli mune na wakabonia herensia. Agwe tete hatumia taitugeshi ya fata haregu dheremia meshie na furori. Akemoria kwa bika tafalira gorani tiganete iria shige o kirelia metorire yao. Wadikitoa mohoro wa boi waishogo halino horoe. Ekaige uduire wa mutumia ukoragwa rikura matamushie na kurera ciana mawira maige na mawojoria magatigirwo arume ari mananagyo taituge cia miciao idiriu atumia marorio gucenja meciria macio na kurika wojoreini makiria wigithia wa miguda niguo kumahatura menyororoini ya wagi wa besha na kumateithia kugacirithia miciao na fururi horo wa wigithia ni horo ukoragwo na aditi ni utatumia nimukoreto mutu nyitirire micie na mugateithia micie corona kiumokiega kogo opportunities yeko shia tumia. Rita na ririkitio ni Gerard Dungoku makabuni ya Helensia idiage karona tumia aliamarekite kulika wajorene akiugane kukogitira rushiru wa tumia matifati kutiguo na dhuda wigithia ini. Kiyo horo wa wikira infrastructure kuri hali project ini wa miyako ini yonira fatra ni hatu fatra tumia tuwadhuli moe waka ziko isho nari watumia ni mara hota kunyita kafiro na maga na maga hota kusetirugiri na maga haka kogo ntunji titi atumia muno kama hemi yekeyo ntunji nabere tulehete ikitoduri wadu mabi ya waka kwa ntutuko fatra atumia ikimuno kuu emmeryo yake ekinyito baru ni atumia ojoria matogoreto ni Regina Kingori na dama wa mobile spears alimaugite ida na ikinyo atumia marike wajurine ni goma hote kuiruga mirira. The women in the economic development is a lot. Actually, most of the money that women earn is money for their families. No, it's not money for them. The people who run homes, they are the people who are buying foodstuffs. Women are the people who are driving the economy because our money is for use. Our money is for the people around us. There's always something you will learn in every training, in every event. And they also say your network is your net worth. Tokoro tokidomodo, ohoro wegi wegidia, wajoria, togweza besha, niguweza na kumenyatirele. Tuwa likia guweza linyo doliko gitogi koro togika. After guweza besha, linyufati ukoro, dispari ukoro gikena, linyufati kuigidia niyo doa rushio, na nikio herensha, maturuga mere ile. Aduini haka memeka yoka mwege, niye retoria kwa, ni wabui, uwaishugu. Aya, onadhegia ya kimajika gea shirigi, iganarimu giri, iganarimu elea mirogo etada tunaidhano, kuneano, gea kuruga mire na madhomo maatu walithia mirogo etatua dudhishi ya boda boda kulea getegera.
Reu atwarithia nduthicio ni mokereire muikareri gite wao makiuga ati ndari aretikira kuheana kigina giki. Kevin Kimaro. Atwarithia boda boda kitengera ni magagaetio ni ugumani wa kigina kira kiaheanitwo ni munini wa gavana county ni akajeno Martin Moshisho kira kia kurugamirira mathomo kuri atwarithia nduthi niguo makorwo makigwatira license yao. Wana boda boda walikuwa aende shule watu 30 na mheshimiwa ambaye deputy governor alituma pesa 165,000 kwa kila mtu alikuwa analipiwa 5,500 lakini hiyo pesa ilipotea. Hiyo pesa ambaye ulitoa 165,000 wanafunzi hawajaenda shule na hakuna kitu ambaye inaendelea Kitengela. Maugite andu 30 ari mari marugamiriro mathomo ma gukinyira riu matire mabiriria kuona kigina giki gitire kia makinyira. Na hiyo ni dhuluma kwa watu boda boda pamoja na mimi sababu watu hujaenda shule na bado tunahangaishwa kwa barabara sababu ya driving license ambaye ni haki ya mtu boda boda kupata driving license na pesa ilitolewa. Sasa nilikuwa nimesubiri kwamba hiyo pesa ikuje nikuwe mmoja yao wa kuenda shule pale. Nilingojea hiyo pesa si kuona. Sasa dakika ya mwisho mimi nakuja kusikia kwamba pesa ilishatoka naye atujenda driving school. Naruma kiga neginyagi muikarari gite watwarithia boda boda Kitengera akorwa kineana kigina giki kwa goguma tashuki makinya maki watho. Naruma kiga neginyagi muikarari gite watwarithia boda boda Kitengera akorwa kineana kigina giki kwa goguma koroma kimuhamuriria. Kama Karanja wewe ulipewa pesa na mheshimiwa alikupea pesa na ukakura na tumekuita umekataa kujitokeza. Tunadai resignation mara moja na upeane nafasi. Uchaguzi ifanywe tena lakini pesa utarudisha. Hado ini haka memeka yuka muige kumaka untini akajia do nie jitago Kelvin Kimaro. Na maria mara kunukate ni ate kulina mororogano mwena wanyashafa Darugo farafaraine ya Thika Super Highway. Na ni mororogano rea aikari meyumeria magekomithia juragano ya hiti honi dhudha washia na igire kuragwa ne hiti itora inerea Nyashafa. Mohoro mage ukuma mkirashia hadadha mwagwaja. Jitago Dan wa inaina. Dan wa inaina. Dwele umu wanake watuwe nake witago Kelvin Jenga Mogo. AKA Tips G. Ni Gen Z. Ni Gen Z. Makuru mbeti ya hai. Ndraigwe, ni watu edi? Aiga ni 23? 24. Aiga mokoro ni ya dhira kono. Unake uke na mate. Ize noto getiro wangu. Makuru mbeti ya mara kurate nere. Horoshi orama heri. Fona orama tibia tena tuwe mjengo. Ginya siya nasi orakuwa ne hiti. It is very sad. Siya ni kanyo. Nima ni Gen Z nima. Marali kushiku kura uga ni kondarugu. Ona lifoti yeno nego menea na maadha mugwaja. Mutiko kiejite kelia na ali. Matrix. Hesi ya naigile siyora kwa nehiti. Can imagine? Ige zisukuru. Siyora leo nehiti na kuku Juja. Juja. Leo Rose Mwangi ni raru mani ya na uhorosia. Very unfortunate. In the meantime, wacha uja maa jia tupatia maneno. Jia, kwera. Neko hiyo ogo. Oma weigiririku no shaba ne mohoro kuma kameme kayoka mwigi ogikoro we no ndungienda kumenyithia metha ito ya mohoro hora thimu namba 0704 111 555. Na mumenyo na mwaru mana ne ndirari ya biru. Hey, I cannot believe it. I'm a Kenya. Yani huyu kufinish Kumaro ukokule unakunywa uji chapati sita. You know your story is so nice. Wow. Huyu ore na kema mama akora ihuwe. I'm telling you. Yeah? Ni ona dire dare hejor wa ejerete ate eda ya boga na mukoko. Desiria no ga kama wa dutu. Ndiye na kirena mukoko boga oya tuete nginyanya kikwene ake farafara nyekire meraga faraga bia kahata athi kwenderia ndu mahande kwa landscapers ice cream asoka kale sabana kwa sababu sina bia asoka kale araji na sabana breakfast ni talimwe asoka kaso na sukari masaa ni hizi maisha yako inaonekana up to now unafaa kukua 44 honest only rope ya ide like
Niki ando aya marokira uguo kariguo tiriri. Mundu aranyugutura ngasi tondu ni ndamuona kuria mahanda mano. Na ndarameigua. Ndatari ni undu athimiti yo na ni rona no meketa tumithiru. Mundu aririe kionaga mbiro ya muthu. Ana dragika dagirigia na mai ora siri modo sio no yo etia gas ara forithi we uraniambia ndo rajo we modo rapa na fudi wako arare na e we ne ki ora twera no are na di ane oru koroga ya ati unakula chapati sita auji kai sija usisahau hiyo na uji uji muhimu mpaka sasa kesho. Sini mpaka kesho jioni, kesho lunch tena. Kesho lunch. Mm. Sasa hapa unasema ati mabebe hakuna hawataki puvate. Eh mabebe itasumbua juu. Eh kama una ganji yenye una ganji. Yenye Nairobi. Hata hiyo ilikuwa Kiambu. Lakini Nairobi pia kama una do una do. Ate? Ay, hakuna hata saramu. Okay, kushaikuwa. Yeah, trist tu. Tuchagamushia kidogo ndio tu chapati na uji tuone vile itaendelea. So sisi at the time tulikuwa gawasi wa church sana. Aya, igwe. Hallelujah. Yeah. Toa kinyelero. Sasa nimevuruta kiti ni vile napenda udaku. Umeona vile nimevuruta kama wale wasichana wa huko kefeferi. Hivi. Karibu na moto. Karibia moto. Tosinebara. Ate sasa kuna hiyo siku? Sisi tulikuwa tunapenda chat sana. Tulikuwa tunaga church. Tulikuwa tunaga church fulani hapa Kaongore ilikuwa inaitwa Jesus Living Fountain. Wow. Ulikuwa mpaka umeokoka? Kuna miokoka by the time. But sasa juu hiyo transfer ya kuhama kwa mzazi kwenda Kiambu. So tukaanza kwenda church fulani na huko Ndeia. Ilikuwa ni tango nini? Ilikuwa ni tango wa sikumbuki jina yake vizuri. But kuna church tulikuwa naendaga huko chini Sunday. So hiyo church kuna madem tulipatana nao. Sisi tulikuwa na kaka watatu. Mimi, Jose na Mesha. So tukapatana na madem watatu. My sisters. Asi my sisters. Masista sawili na beshte moja. Kila mtu akapenda wake. Mama demu, kila mtu akapenda wake. Tukachukuana. Haya, ehe. Tukaanza mambo, mambo. Nini. Shuhuli, shuhuli. Shuhuli, shuhuli. Mtapiga mpaka shuhuli ya serious. So na jopale sehemu. Hakuna gas, hakuna nyumba. Nile nyumba. Sehemu hakuna. Nao mademu wako walikuwa wanafanya nini? Walikuwa nakaa tu kwa nyumba juu walikuwa kwa wazazi. Guess hata walikuwa wadogo. Kutuliko but walikuwa maliza form 4 but wanakaa tu kwa wazazi. So tumepata mademu. Tunapatanga tu Sunday juu sasa kwa church. Kwa church tu. Oi. Sasa si tunasukuma hii kitu. Na unawaambia uko mjengo? Haiwezi waambia. Ni kucheza chini. Yono, kwa smart sandi za. Awangam. Unasha awangam. Alasa unajua. Baba ya Mesha kina Jose ni my brothers. Alasa mi ni bestie yao. Yes. So baba ya Mesha kina Jose alikuwa evangelist. So yo church ilikuwa yake. Wow. Yeah, so. Ona. Ugusha ona. Watoto evangelist. Kuna do. Evangelist nasi anapiga masuti. Na ni ule alitoroka nyumbani. Ni hao alitoroka home. Lakini sasa hiyo story ijafika church. Yes. Hiyo story ya mtatu. Nui kwa evangelist ya leke huje nasi ya kore ya boka mujengo. Mujengo. So hao alikuwa natuchukulia. Kuna do. Sasa tunakuja na gari ya baba yao. Evangelist ni ono. Si tukopoa. Alasa si tunadanganya tunaishi Nairobi. So. Wanashtuka. Watu wapale ushago wanajua gani Nairobi tena ni kaa Dubai. Bote. Bote ni unaigua. Natuwa deia. Mwana super highway. Mwana waliwaitikia juu. Waliwaitikia wadeia juu walisikia. Sito ndoka Nairobi. Wanaona kama munatoka Dubai. Na munaongea Sheng. Ugembe watu unatoka unguwaro. Aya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 y
So Sunday ndo tunapata na madem. Tuna hang out after church, tunaenda huko ndio huko na kuna mamilima nyingi. Tuna hang out huko ni nini? Hakuna shughuli ya maana I guess. Yes. Ni ile tu uni dem wangu. Hata sijuka tulikis lakini I guess tu. Kitambo. You guess tu.
So I'm a dem. After tuliachana, venye tuliachana ilikuwa hivi. Umesha, manzi yake alipata mimba sijui wapi. Gai, na sio ya Misha. Mtu mwingine. Gai. Ehe, na nyinyi mnasema hawa tu ni watu wa day ya, ehe. Hizi kwa ya Misha. Juu aje enda sehemu. Veo jeden mora igora mora ruta petu omeshogi eh aje enda home na nibs dilero mane riri eka meme. Thank you so much nega da ruto maigwe ehe na sisi tunashindaga pamoja so mimi hata nikiulize mimi ndasema yeye hiyo hiyo bosi yako juara ishakuwa kubwa kwa nini na tumejuana juzi bado sisi tu watu tumesoma najua hizi mambo so mesha kakachana kwanza na huyo kabaki mimi na Jose na mademo wote walikuwa masisters. Mimi demo wangu aliniacha. Kwa nini? Akupata mimba. Na siku ya saizi anakutafuta uko top. Aliniacha jusikuwa na do. Oh, na anaitisha? Mimi alikuja tu akaniambia legit. Mimi sasa uwezi nibaia, uwezi nibaia, uwezi nibaia. Na sasa anataka ubaiwe nini na kwa mzazi? Anataka ma chocolate, ma flowers, ma nini, manguo. Na wewe usiku unaraba skari. Mimi nalala njana ajui. Unaona? Zaka niambia. No, ili tu kikira tu gia. Imagine mudu wako mashodhiririe mutu. Hawana makosa. Anataka chocolate. Soko sawa. Ndio maana unasema chocolate. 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 Ah, this is your story. Ehe. So mimi nimeshindwa kununua hizi hivi. Akakuacha. Akaniambia yenye hii bezi. Hiyo time sikuwa tips, nilikuwa nitoke hivyo. Kevin Jegabogo, Kevo. Kwanza nilikwenda Voke. Voke. Ehe. Hiyo tu iwezi juu. Sasa kama una do, haiwezi. Sasa mnaambiliana huko kwa msitu day ya heartbreak. Unajua mimi nimeenda day ya kuchukua mdem. Juu unajua madem wa Nairobi nao do lazima. So ni kwanza ni day ya. Ni hapa ndani. E kumbe sando kunoma. Uyu sistake yako Nairobi anajua. So venye sistake anaweko anachali yake, anataka mimi nimweke hii. Hivyo. Unaona? So kaniacha. Utalia ulikuwa heartbroken, ulikuwa attached. Aje. Saa ngapi? Mimi niko rada na jotunta acho jisina do. Do it make sense bado una do. Hata mimi na advice watu kama una do achana achana yenyewe. Hivyo tu. Utakuja tu hapa waseme hawajaenda mazehemu na wako na ball. Mazee, mtu uko na mimba na huko mjengo. Mazee. Anataka kusema ni yako. Alikuwa ameanza kuikiria huyu Meshek. Karibu. Lakini Meshek anasema sijaenda mazehemu. Hajaenda sehemu. So it makes sense. Ona jo dema na juara tukisema story ya DNA, ya tuwezi lipa tuko mjengo. So tutakubali tu. Kwa hivyo kuna wazee wengi huku sana wakiwa mjengo, watu wameenda masehemu ushapa, unalea tu kulea. Ni kushindwa, wameshindwa DNA, lakini sisi hatukukubali juu tuko na evidence ya tulishinda na nyinyi. So rada. Ulienda aje? Kwani tena unataka kutuambia wewe ni Mary tena? Aje. Holy Spirit. Itasumbua. Yo mudere tongo dira. Joruno neto yuyiri ato meiru wa moraika gai. Hebu wachani nipe biru moja hapa tupate agarao kitu ya kukula leo. Aje. Nibs Technical College Gidhomo noyo gathi ya kukuhotivia kugea na promotion, pay rise na status ige nyige wera ini. Gidhomo noyo go ili ogegi tiranayo lirea mtulire wagea na moritu ta retrenchment ona kana redundancy. Uli na opportunity kuegera na gidhomo kegashiru woko Nibs Technical College kovineta journalism and mass communication, hairdressing and beauty, business management and administration na kovi ige nyige. September intake nera vienabere. Toshere Campus Shito Nabaya Dimone 0721 107701 Kana 0722 547 746. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Overspending, nil. Monthly fees, none. Financial stress, nil. That's right. It's not an error, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit
visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much. Moiga wa ABC Stores Korea Karati na wega wa Kenya Rangam. Yeah, Nangami story. Jackie wa wale ire. Leune raya ni yogo vikereria na bilie na wein. Hey, anate anirie kameme. Anirie noru darangam. Nego tidaki uli, amesema. Amesema. Eke siya nasigwa na dhayo kwa zashido wa magera Korea KCA. No siyo ge Korea kweta kwa USIU. Rewa siyo manirie marena ma boys. Ingieni, ndio uyo tipsy. Eta kwa jeka. Marago wadhi. Maigwe ka zafari. Marave, maraigwa. We kwaza we biri. Sipo pita na kunyo hiyo nywele. Wow. Kwa hapi hapo. Sasa tu, ati mwigara wate jugire ice cubes. Tuko pale unambia watu kama una pesa wacha tu. Kama una ganja chana wacha na enye. Fadhali. For your own safety. For your own safety. And emotional damage. So, so wewe ukaachwa? Mimi nikaachwa. Sikuwa na ganji, nikakubali. Sasa ina mambo kama sina ganji, wewe una feel umepata mwenye kona ganji. Sawa. Jibambe, hii ni life. Tapatana tu one time. So akaenda. Sijui kina Jose aliachana na juu ya nini, but waliachana pia. So after hiyo ndio tukasema tujirudie kwa mjengo yetu. Tujirudie mjengo tu focus. Wazo tujijenge alafu. Tukijenga hii nyumba tujijenge tu. Tukae poa tu. Alafu ndio tutatafuta hao madem. So tumesukuma mjengo yetu poa nini nini. Ndio mimi so mimi time yote nafanya mjengo. Unaimba? Unaimba sasa hizo una kuna kitu iko kwa kichwa kama kuimba? Ah sasa hapo sasa. Ulikuwa umeanza huko high school? Sikuwa nimeanza high school kuimba. Mimi kuimba nimeanza juzi hapo tu kwa hiyo mjengo. Kwa mjengo. Kai adwa mwa koma gaidoro yudo igwe muigwe re unenywe mwe kuomothi. I love that. And I love the way you are genuine. You're not shy about your story. Azizi. Yeah. Nakoga proud deadly. Kabisa. So mi kwa hii process ya hii kulala njaa yote ni nisi. Sijasema tu kulala njaa ndo ilifanya nikaanza kuimba. But ile time nilikuwa tu idol kwa nyumba ndo nilikuwa nafikiria gani mambo. Mimi ninapenda muziki genuinely. Mimi ni fan wa muziki sana. What's your favorite type of music? Kenyan music yote inanibamba sana. Wow, I love that. Si ati genge tunama nini nini. But kila msee music zaga kila mtu. Mpaka gospel. Mpaka gospel. Juu hapo umeokoka. Kwanza hizo days I think ngoma yangu deadly ya gospel ilikuwa Guardian Angel ilikuwa inaitwaje. Ati ile nembo Yesu si polisi lakini. Ameushika sijui nini. Hiyo. Kitu kama hiyo. Ilikuwa inani encourage deadly. Hizo siku nakumbuka ni hiyo ndo nilikuwa naekanga nikiomba usiku. Wow. You pray. Ah deadly. To date. Mimi nasemaga hii life naishi saa hii ni maombi niliomba hizo siku. Oh. Kuomba nani niliomba? Oi mwana. Mbaya. Wow. Wow. Na watu waombe. Watu waombe. Watu waombe. Kwa kuna todo turuga ni mikora ya Gen Z no iwe na iko maigerera. Neranje hamagoro ine hegai. Imagine. Bara is no. Na hiyo hado huko noko judge ya do wa Gen Z wanarara hawaobi ati wanapiga kanisa. Ni kweli ya marari ama. Wow. Inaweza kuwa just me by the time inaweza kuwa uenda ki church but unaamini Mungu. Unajua kuna tofauti ya Mungu na church. Hivyo sando si Gen Z tunajua. Kuna tofauti ya Mungu na church. Yes. Hizo ni vitu mbili tofauti. Na ilitokea juu vitu nyingi zimefanyika kwa church. Unajua ukiconcentrate sana na church sisi kama Gen Z kuna kitu inaweza fanyika na mtu mwenye umeaminia sana kwa kanisa ifanye you lose trust na faith. True. Unaona? So sisi tuna believe in God. Yes. Mimi honestly mimi kuna piga magoti daily. Wow. Usiku lazima ningepiga magoti niombe, asubuhi nikiamka lazima nipige magoti niombe. Na Sunday unaenda kanisa. Na Sunday naenda church. Wow. Unaona? Wow. Yaani sisi tunaamini yeye tu Mungu akakwa roho. Yes. Ukikaa chini ruhusi kuomba naomba. Mimi hivyo ndo niliishi life yangu. Wow. Na hivyo ndo naishi life yangu hadi leo. Wow. Haya. Yeah, that's nice. That's a nice one. Yeah.
Na unasikia ulikuwa umetoa huyu masehemu huko kwa kanisa. Masehemu kwa kanisa. So umerudi ukiwa idol unaanza kufikiria kuandika na ngoma. Nafikiria muziki sana. Mm-hmm. Sasa hiyo ni time Gengeto nimekaa miko na moto mbaya. Mm. Nafikiri vijana wanaandika sana. Mm. Hebu nikikaa tu chini nasikia tu mistari zinakaa na ziignore na ziignore. Mm. But one time nikasema hebu acha niandike hiki tunafikiria. Mm-hmm. Nikaanza tu kuandika. Bado kule kwa mjengo. Kule kwa mjengo tu ile single room yetu ya dhao. Mm. Naanza kuandika pole pole. Mm. Ama Bruno kanao. Uh-huh. Okisikia. So mimi nilikuwa nafanyaje? Uh-huh. Naandika, uh-huh, alafu na record na simu yangu. Uh-huh. Ndio nisisahau. Uh-huh. So okisikia nikirecord. Uh-huh. Alafu ile masaa nimeweka Bluetooth simu yangu ndio inaimba ngoma alafu inafikia ile recording yangu. Uh-huh. Okisikia wanacheka. Uh-huh. Walikuwa wanacheka mbaya. Hawa Josena Mesha. Eh, Josena Mesha. Wanaanguka chini. My bro, shout out to you. Uh-huh. Walikuwa nacheka mbaya. Uh-huh. Anashindwa huu mtu ana chizi. Hizi ni nini? Akona depression nini? Akona depression. Mimi naye naimba. Kwanza I remember ngoma yangu ya kwanza ilikuwa gospel. Uh-huh. Lakini ilikuwa niliandika reality ya Kenya life yangu ilikuwa. Uh-huh. Jumini nilikuwa na feel daily mimi nenda ga church. Uh-huh. But enye imefika mahali mimi si mtu wa church. Uh-huh. Ndio nenda church nenda kufanya vitu zingine zinazo make sense. Uh-huh. Nenda juu ya mademo nyako church. Hiyo ngoma ilikuwa inaimbwaje? Ati daily mimi niko church but praise and worship kiimbo mimi naangalia tu. Uh-huh. Acha tu nayo lakini. Uendi kuomba, wewe unaenda kuomba. So ilifika hiyo time. Hiyo kitu kanika feel sana nikaandika ngoma. Mm. So ilikuwa kama naambia God pole. Yes. Ndio venye vitu nafanyaga kwa church. Mm. So ndo ngoma yangu ya kwanza. Uh-huh. Na wakaisikia wakacheka. Uh-huh. Ngoma yangu ya pili wakasikia kacheka, but sasa mi naendelea tu. Hata nikiandika hizi ngoma sifikiria tinda kwa msani. Uh-huh. Minajibamba juu. Yes. Iyo ni leisure time yangu. Uh-huh. Na tu niandike ni record. Uh-huh. Tasikizanga. Uh-huh. But hivu pole pole kakuwa habit. Sasa uh-huh, naandika. Uh-huh. Na feel nilikuwa naandika mistari nne, sasa zimekuwa 12. Uh-huh. Sasa nimepata chorus. Uh-huh. Sasa nimepata ngoma mzima. Aya. Na hii kitu inaweza kuwa serious. Uh-huh. But sasa bado auko huko kwa hii situation yangu ya mjengo hii 400 yangu sifikiri. Yes. Ati nitakuja kuwa nini mm-hmm, mimi naachana nayo. Mm-hmm. Ita imiote mama na Nicol daily. Mm-hmm. Hey, life yako iko aje? Mm-hmm. Kama unahitaji usaidizi tuambie. Mm-hmm. Eh, hey, kuna aunti yako nafikiria kukupeleka shule. Uh-huh. Nini mm-hmm. Hey, sana ignore hizo vitu zote juu mimi nataka kuprove mom. Mm-hmm. Mimi naweza make. Mm-hmm. Bila nyinyi. Uh-huh. But ikafika tu mahali life imenisukuma sana. Huku kwa mjengo. Huku kwa mjengo. Mm. To a point that nika feel, hey, ile shule naambiwa ndalipiwe yenyewe. Yeah. Inaweza make sense. Juu mjengo hata nikiangalia hivi. Haiko promising. Hiyo do ikiingia na nunua kiroma inaisha. Inaisha. Hata sinunui nguo. Yes. Rent kisha lipo ni hivyo. Mm. Sio ni na rent ni so tatu huko outside. Sio ni kana za nezaishi life ya mjengo. Mm-hmm. Juu hata nikisema nitasukuma ile life ya mjengo ni save hiyo 100. Mm. It'll take long time. Mhm. Kasi mwacha ni try a new thing. Mm-hmm. Uvanya wana semaga tu. Mm. Ukishindilia same plan daily wewe unakugaweni full. Yes. So ukiona plan yi work change tu kidogo. Uh-huh. Mika sema, wacha nisikize mom kidogo. Nione rada. Uh-huh. Ningenda kwa mom. Kaniambia, kuna uyo nti yako nini anda kulipia campus. Ando usome nini. Mbe ina mambo, juu nilipata grade safi. Chatuende hiyo campus. Uh-huh. Mkuru wangu anajua mina penda. Uh-huh. Catering sick deadly kwa yes, chef. Uh-huh. Nikaenda nikaingia shule fulani hapa. Nairobi tu. Sitaja lakini kaanza kufanya catering. Wao tuki kuitaja. Hivyo tu sitaki kuitaja. Sijui kwa nini lakini sipendi kutaja hiyo shule. Waitaje. Je, mtu mmoja nitakwambia alafu nitajua kama ataitaja. Sawa. Ile da huko tide kama mtika gei. Ndio ndio sasa nyinyi mnasukuma mnasalimiana. Mimi nimeingia shule, aunti yangu alinilipia shule. Wow. Mzee big shout out anaitwa Agnes. Mm. Nakupenda sana, God akubless wala wow, siku zote na akupe maisha marefu. Oi my guema. Wow, you are so humble. Wow. Inafaa vile inafaa. Uh-huh. So amenilipia shule, nimeingia campus, uh-huh, nimeanza catering yangu safi, uh-huh, nimepiga mwaka ya kwanza, uh-huh, mwaka ya pili. Uh-huh. Actually nilikuwa napenda hiyo story ya kupika tu, mimi napenda sana. Yes. Hata sasa hivi upika, hata ukiangalia channel yangu kuna mapodcast mimi ufanya nikipika. Mhm. Jio ndio liko passion yangu. Mm-hmm. So nikapiga mwaka ya kwanza safi, mwaka ya pili. Mhm. Bas sasa venye nimeingia shule. Mhm. Hapo ndo nimepata jina TPCG. Before niingie shule tu slightly. Mhm.
ile story ya muziki sema ilikuwa imeninja kidogo but sikuwa na hope na situation yangu currently yes. kuwa inakubali. Sasa lakini nimeanza kufikiria na je nikiweza kuwa msanii naweza jitaji. High school nilikuwa naitwa Gali teacher. Yes. So hii Gali hii G ilikuwa inanibamba sana. So nilikuwa napenda watu wakiniita G. Yes. So G ilikuwa kitambo. Mimi natembea tu kwa road nikifikiria. Funny thing tu gari lipitaga inaitwa Dipsy. Dipsy. Eh. Hii jina Dipsy hii gari ni dead. Na nikijita Dipsy. Yeah, Dipsy makes sense. Hapo tu kichwa changu kapiga Tipsy. Tipsy ulikuwa unakunywa pombe ama? Sikuwa nakunywa that time. Haya, Nikajita. Umeokoka? Mimi nimeokoka. Tipsy. Tipsy ni deadly. Tipsy G. G. G ya huko Nikana ngambia wale mabro wa? Wako wale. Wakacheka mbaya. Nasema sasa hizo ni majina gani mnayotaka kujiita mbro? Kwa nini unachii? Nimeambia eh wewe unaweza kuona lala njadi unakosa akili masaa. So. Mimi nishaamua mimi ni Tipsy G bro, mimi uwezi niambia shit. Ni hivyo itakuwa ni hivyo. Mimi ni Tipsy G, mimi sijali kanda kwa msanii, lakini mimi nataka kuanzia jusani yao nilikuwa naambia mimi kuanzia leo mniite Tipsy. Usiponiita Tipsy siitiki. Eh haya. Na ikakuwa hivyo. Wakaanza kukuita Tipsy. Mimi ukija niite Voke mimi sisikii. Ukiniita G sawa nakubali kidogo. Wow. Lakini ukiniita Tipsy ah wewe hata soda utakunywa leo. Wow. Hivyo na. So venye ilishika kwao. Najua sawa au wawili wakiniita twende mahali waniite hivyo. Watu wanaanza kukuita Tipsy. Inakuwa hivyo. So mimi hata venye nilingia campus ile day ya kwanza huyu pia wangu anaitwa Graph Rex hapa. Tulikuwa naye campus moja. Wow. So aiwa mwanake ana PA you have a PA yeah. He is not a boy PA address he has employed at 24 yes stay say you are a girl at 32 ate ni turabire sera basi na kibia hii tulikuwa na grafa kwa campus moja akumbuka day one tukiingia hivi mimi ndio nilikuwa mgeni kabisa mimi ndio niliingia late jumi wase wakifanya wakiingia shule mimi kuingia nao jumi sana niko kwa zile Uko. Discussions za mama unaingia shule ama unaonaje so mimi nilipata wasi wamesoma kama wiki mbili but ile time niliingia ndo walikuwa wanafanya sign introduction ya watu tujuane kama class nini nini so mimi kuingia tu class hivi napata introduction inaendelea mimi nikaambia wewe unaitwaje ambia mimi naitwa Tipsy G nimetoka Ungwaro hivi sasa officially watu kwa class walikuwa nasema jina zao professional. Yes. Huko kwanza Bruce Mahundu, Musioka, jina zote tatu. Unaona? Kila mtu amesema jina zake tatu. Alafu mimi nimeamka nasema Tipsy G. And then mimi ni newcomer so ilikuwa surprising sana kwa watu. Nani anakaa kama anasema anaitwa Tipsy G? So nikakacha attention ya watu sana. Huo mwalimu akanichukia kutoka hiyo siku. Mtu Mr. Roman. Kwa hiyo shule watu wa shule tunajua mnanisikiza. Taroma ananichukia mbaya. Tukienda lazima utatutajia tu ukituambia kuliendaje. So ati alikuwa na roho mbaya. Hakuwa na roho mbaya, alitwa Mr. Roman. Oh, Mr. Roman. Oh. So campus venye nimesema mimi naitwa Tipsy G, hiyo ndio ili support hii jina ikashika. Sasa campus kila mtu ananijua Tipsy G na ikashika na ikashika. Mimi nilikuwa naandika kwa kitambo. Actually nikiingia sasa campus nimepata sema kwa wiki mbili. Klasi yetu ilikuwa na madem kama 27 na maboyo wanne. Ala sasa mimi nimeingia ni watano. So hao maboyo walikuwa wameshika hao madem sana. Haya shikilia, it's about time. It's about time. Hello horo watu. Simoro. Wewe ni Anastasia Wajiko? Na kitumia huko horo Anastasia re. Tondera menyi thio kuma kure wacheza sita atuwe mhotani. Giriga na remwe. Olegiria tene kwi hotani na giriga na remwe kuma wacheza sita. Atenira muno. Tatu tariri ure kiria tene ngenda wi hotani na shiringi giriga na remwe wacheza sita. Kiekira kifao. Kifao kimwe. Kifao kimwe. Ure hotani na bia sigana. Giriga na remwe. Na ru mundu raguthikiriria ngimwira ati shigi cheza sita. Eh iyo ne ama. Ni ana kana daga kuya goro. Bisa. Ne ihinda rĩa kũrĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩra pini yaku wĩhotanĩre nginya mirioni ithano hau kana wĩigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ nĩ rĩhĩtũki nĩ BCG
Wenda roga birwa finish kumaloro wa tipsy G. Oga toma demwa N. Kore 23175. 23175. Tipsy. Mm-hmm. Sasa tumetoka kule kwa Kevin Jega Mugo. Tuko sasa kwa tipsy. Tipsy G. Vijana wamejishikia mabebu uko kwa class. Deadly. Uh-huh. So mimi nimeingia. Mm-hmm. Mizi ugupange kusema. Mm. Amina anakaa poa. Igua kuona ke no igua confidence atire heo ajua niko na kioko wangu bila amen I love that weka unajua nakapoa unakapoa wewe ndo unafaujua wako kwanza unajua kuna mtu atajua aki so mimi najua nakapoa so nimedonjo kwa class kudonjo ni kufika kufika toto igera ehe nimedunda ehe madema pana pale hapa na si nilisema mimi naitwa Tipsy G nimeshika attention ya kila mtu so kila mtu anataka kuwa best yangu sana sana wa madema au maboya furahi hawajiamini wana kamleo anataka kujifanya nani mimi naonyesha mimi mtajua sijifanye mimi nakuaga hivi wanajua kwanza wewe ni survivor wa mjengo ile nguvu kwa ni ma cool kid mimi nimetoka area hiyo kwa mjengo jana ni madhi amelazimisha nikuje hapa Eh. Uwe alikuwa mmoja hiyo class wiki yangu. Cool kid. Uwe kwanza ndo alikuwa mwashika I think. Sasa uwe alinichukia. They want uwe alinichukia sana. Kai. Akanichukia for a whole semester I think. Sijui semester tu kuliendaje akanipenda. Sasa hapo ndo mimi bado nasukuma. Kupika, chefing. Chefing nimeanza. Mimi niko na kierere by the sana pale kwa shule. Unajituma. Unajituma deadly. Kila mtu anataka kujua nini inapika. Uh-huh. And you know chefing is a very high paying job. Mbaya. Hotel ni chef. Naipenda sana. So mimi nasukuma tu, mimi nasukuma tu. Mademo ananipenda tu pole pole. Maboyo ana jam. Sijui rada. Ikafika time. So mimi time yote. Si advice watu hivi, but mimi time yote kuna walimu tu walikuwa wanaingia class. Kisikia unaongea tu vitu unnecessary. Mimi naingia zone. Tunaingia nini? Naingia zone tu. Zone ni gani? As in naingia kusa kwa akili yangu naanza kuandika ile muziki yangu. Pole pole. Au unaingia zone? Naingia zone. Stacy ule wa miaka ero nani urama katani. Kama mimi nikaga tumelia, brother. As in naingia zone yangu, atmosphere yangu, naanza kuandika tu muziki yangu. I remember kuna time, hiyo time ndo Calligraph Johnson anafanya ordinary challenge. Mm-hmm. Imetokea. Mm-hmm. Watu wa klasi yangu wanaanza kuniambia. Mm-hmm. Si hope on each challenge, mazena we ni mdeadly, tumesikia ma freestyle zako. So hiyo time, nimeanza kurecord tu video na post YouTube. Siko na TikTok hizo time. Na Instagram. So nimeanza kupost tu YouTube. So maklasimetu wangu wote wanajua. Nimepost, alafu kesho asubuhi nawaambia, cheki nimepost kitu, hebu ende nimcheki. Sasa unaweka pale kwa Instagram. Kwa YouTube, kwa YouTube sana. Sikuwa na Instagram, sikuwa na hiyo knowledge yote. So wananiambia si hope on challenge. So time fulani huo Mr. Roma anataka kufunza. Nikaanza kuandika hiyo challenge yangu. Unaenda zone. Na zone out. Naandika muziki yangu ni nini. So sijui huu graph ali notice wapi. I think huu graph anakoga na deficiency ya kusikia kidogo tu. Asikiagi haraka kama uje shout. Kwa deficiency kadogo. Huu ni nani sasa huu? Huyu, huyu. Huyu pie. Sahi asiki. Anasiki ya. Sula siki. Parada. So. Gai. Mr. Roma. Ati ya kona kanini. Kwa deficiency kadogo tu. So Mr. Roma ni wifikata haimu. Anatapa notes. Jena kuna tiriri. Ruto anada kukina na shena isi ex. Sina yuko multi, deka mono. Aiko lana pia tena kanefisi. Kani dana yuwa. No, anele ire. Nani amo tunya hiki. Ya, ehe. So Mr. Roman, plani anangalia notes. Mina na huyu ndo watujaandika. Jumimi niko zone. Yes. Naandika mziki. Huyu wako na deficiency. Huyu ya ski. Huyu anaongoja watu wamalize. Aende ya kopi. So, situmetolewa si wote. Huyu ananiuliza rada. Huyu kwa nini hujaandika? Una deficiency. Niambia mimi sikuwa nasikiza. Niko naandika ngoma. Anapenda mziki pia yeye. Akakuwa tu interested all of a sudden. Nikaanza kumwambiaga ngoma nikiandika na muimbia nini nini. Akapenda mziki yangu sana.
Yoni 2021 Sasa ma boys ukule wanasema wao tu ni kucheka wale mnakaa nao ma bro. Wale wanasukuma mjengo. Wanasema mimi nimepenya nimewatoka. So hii time. So umetoka kule kwa ile kejo umerudi home? Asijarudi home. Bado unaenda jioni? Asiendi huko. Anti yangu amenikombolea kanyumba yeri ya Ungwarungwa. Oh nice. So wale walibaki kule wanasukuma. Wow. So mimi nimeingia nimeruka story kubwa sana. The back, hebu turudi, tu reverse. Anti yangu alinikombolea nyumba. Kuna venye kulienda tu tukafanikiwa. Mungu tu alifanya mambo yake. Tukaingia kampuni fulani ya dawa. Inaitwa Universal Corporation iko hapa Kikuyu. Tukaanza kupiga mboka huko. After mjengo ama ukiwa juu. After mjengo sasa tumeitwa job. I think for man wetu. Sina watu walikuwa wanajituma kwa hiyo mjengo mbaya. Hadi watu wa mjengo walikuwa wanatuchukia. So ufu wama nakatuambia, nyi venye mnajituma, kuna besti yangu kuna kampuni na neza wa recommend. Wambia, sukuma jina zetu, waka sukuma, tukapata job kwa kampuni sasa. So tumeingia kampuni, tumepush kampuni, miezi kama sita, ndo misa nikaenda. Shule. Sasa hii, uko department gani kuwa hii kampuni ya madawa? Si tunafanya kazi ya store. Oh. Si tunabebanga hizo mabox, tunaekelea kwa marax. Ufokera. Zikitaka kutolewa, tunatoa, kwa trailer, mzigo ikikama. Kujituma. Hizo nomba kazi zetu za mkono yaani. Wow. So tunasukuma sana. So mimi niliacha maboys wangu, kwa hii kampuni, nikaenda shule. So hapo ndo nilipata pesa ya kujikombolea nyumba. Kanyumba, Asante yangu kaendelea kunilipia. Wow, uliingia. Jusa siyezi kufanya job, nijilipia nyumba. So simaisha kasonga. Huwa mpenda mziki yangu, ameanza kunipusha, bro, by the way, unaweza ingia studio. Tuwekele hii kitu. Kwa ni idea. So, mimi nianza kusave video yangu ya fair. Na save nifikishe do fulani. Juu nimeinquire kwa mabeshti wangu wenye nasikia wana upcoming hapo home. Niambia, studio na kuwaga dhao mbili. Niambia, dhao mbili, sawa. Studio gani? Nikajua, so nika save. Nikafikisha dhao mbili, tukaenda studio. Haya, pale ukiwa shule hii challenge ilikuwa inafanyika ya huyu artist ulienda? Huyu artist. So nilichelewa kutuma. So akucheki. So, mimi nika move on. Nime save dhao mbili hapa, nini, tumeenda studio, tulienda na station yangu ya kwanza, kafanya ngoma, tuka release, ikafanya poa. Ilikuwa so, gani sasa hiyo? Ilikuwa nitopitisha. Ayuko sasa yuko mtandao. Okay. Ndasema reason badaye. Okay. So, nimefanya pitisha. Watu nieke hapa shule badaye, pitisha badaye. So, mimi mpigia pitisha hapo, yon dodoba yangu ya kwanza kabisa kuingia studio. After pitisha nikapiga nini? Check it please. So pitisha ilifanya poa sana. Lakini bado uko shule. Niko shule tu. Uh-huh. Pitisha ilifanya poa. Ilifanya poa ilipata 800 views. Hiyo ni kufanya poa kwangu. Yes. At the time. At the time. 800 views mimi nasikia poa tuna celebrate hata tumenunua makoka hapo, mafanta tumekunywa. Nasema, bro tuna win. 800 au 800 sasa sisi tulikuwa na compare views na mimi nikiambiwa leo nipea watu 800 10 bob kila mtu siwezi wapea. So wao ni watu wengi sana. Yes. So mimi na win. Ngoma ya pili tukaenda tukapiga ni to cheki please. Tukapiga tunapush tuna yeye polepole ananisaidia akipata punch ananisaidia naekelea 1500 tunaenda. Cheki please tukapiga ya pili nikapiga six silent tears. Nikapiga ngoma inaitwa Sini was strong. Ziko YouTube. Zilikuwa YouTube nimezitoa. Okay, for a reason. Nikapiga ngoma nane. Yes. Hispania, like, 1 year nikapiga ngoma nane. Ama 2 years nikapiga ngoma nane. Hata in fact ni kutoka 2021 ndo nilifanya ngoma yangu ya kwanza. Na ngoma yangu ya kwanza kuhiti ili hit 2023, December. Sindiyo? So hizo ni miaka mbili nilipushizi ngoma. Yes. Jibadu ile dhao mbili kupata ikuwa rahisi. Yes, hii dhao mbili. Unakumbuka na save ile fair yangu. Yes. Kibaki 30 bob na eka. Oi. 20 bob na eka. Adifike dhao mbili. Yes. Na ye pande yake pia na eka. So after tumesukuma mziki nini, si tuna hope too for the best. Na bado unaenda kampo. Bado tunaingia kampo daily. So in fact, hata views zetu mosi ziko kwa issue. Yes. So shule na nyengana, napata sanya kutukona tu event na nyengana, napata hiyo platform, na perform. So kwa shule kulikuwa na wasani wengi, kama 20. Yes. But kuna ile, mi nasemaga mtu mgreat, aujua gani mgreat kutoka kitambo. So mi nikiperform, kuna ile response napata tu kutoka kwa wasenye, wasi wengine napata. So ishaanza kunipatia vision nyingine, hey, mbona mi nashangiliwa sana kuliko wasi. In fact,
Ngoma yangu ili trend inaitwa TikTok. Niliandikaga 2021. Na nika perform shule. But hiyo ndo the first time nili perform ngoma. Nikakosa kushangiliwa. Mpata? Sini TikTok hii? TikTok hii moja, black chocolate. Ebu, tuweke. Iyo. Awapigi nduru. Ai. Na sasa? Wali nyamata kashindu una. Na sasa? Sahi sasa 13 million. Pana toka nikapate, kanapenda, kenjami wanapenda, siku wanapenda, chocha, chupa. Leha boss, tenda we mapewa. Kwangu ni kinso bunda pagia kwako, ni kuzi ndogo, jitakula kushoto, nusitake tuwona na nangoida tibajong, nini jam ni kasapo mani yako, manzi yako na pangoko wakando, tunapidunga trio sasu. Let's go. Ati mtoto wa nyumbani, mtoto na homo, nangoka na penda gandhi. Ai! Ai! Party, baby, kutop kwenye flow, joka na perform, joka na perform. Pop kana penda kuzitoka. TikTok tana konga TikTok TikTok tana penda TikTok. Hii sasa umesave hiyo 30 bob 20 bob ukarekodi hii. Ah sasa ku record. Funny thing. Hii ngoma venye niliandikaga. It's a very nice one. Isi jacket ora si practice yogo na bili gumira. Togo sikia TikTok oda isi. So nimefanya mangoma Hii thing niliandika hiyo ngoma. Ilikuwa ya pili. After nimefanya pitisha nikaandika hii. Lakini niandika verse 1, sikuandika chorus hizo nini. But ukiperform shule watu hawajashout. Hawajashout. Lakini venye nimeandika mimi na feeling ngoma ni great sana. Na si feel kama nimefikisha ile audience ya kufanya hii ngoma. Sasa mimi ngoma acha niweke stock kidogo tu, acha ishikilie. Wow. At the time Brida LW ndo alikuwa girl model wangu hapa Kenya. Juu Brida nilichekia kikamu, hadi akakuwa great. Yes. So alikuwa ananiinspire sana. Nikasema, mile time God ananipea chance. So hii time nishaona vision ya usanii juu sana ya studio mara kwa mara. Nasema ile time God ananipea chance niko msanii big. Hii ngoma nitafanya na Brida. Hii black chocolate. Sasa nime sasa ushaanza kuspeak utafikia ule Brida na ujui venye utamfikia. Ujui venye namfikia. Mimi nishafanya ngoma yangu ya kwanza na aspire tu. Juu nisha perform kwa shule na feel. Hasa venye wananishangilia. Nikumaanisha nikiweza party hata ground ya watu 1 million watashangilia the same. Yes. So mimi nishaanza kuona hiyo inspiration. So nimeweka hii ngoma nasema hii siku nyingine ndapata na Brida nitafanya hii ngoma na Brida. Acha nifanye ngoma nyingine niende ni record. Kapiga ngoma 8. Kamaliza. Black chocolate duko store. So kuna time, mi ni fan wa mziki ya Kenya. So mi nasikiza katu mziki ya Kenya. Kuna wasi nasikiza sana sana Genge Tone. Nasikiza kina Kapi. Kapi tulikuwa naye kwa TikToker. So nilikuwa napenda Kapi sana. Vibe yake ilikuwa deadly. Shinindi na mamenya? Kapi ni anaimba gani? Kapi ameimba Shirona do, Shirona ni sponsor. Aki music ni advice. Music ni advice. Kwa ni Kapi. Majenzi wana mngamu. Oya. Anti. Unangamu kapi. Ameipa ibo gani? Iyo. So Kapi. Kapi ni msanii deadly sana kwa hii industry. Akina Paroti, akina Godi. But Kapi specifically. Uyo spoiler ni uyo innocent dispoiler? Spoiler ni ito spoiler for 3. Oh, kuna mwingine amejeka haraka haraka na aka comment. Sasa watu wanafikiria ni yeye wanasema tusaidie hata sisi. So Kapi mimi nilipenda vibe yake. Kuna ngoma alipiga ngani ito nyonya nikapenda sana hiyo vibe. Hiyo msanii nataka kufanya kitu naye. So nikaanza kufuatilia Kapi. Wow. In the process of kufuatilia Kapi akafanya ngoma inaitwa Shiro. Shiro akaficha mtu anaitwa Godi tena, Kushman na Trio Mio. Trio Mio kijana alikuwa shule umoja. So mimi naangalia Kapi siwezi mfikia haraka, Kushman siwezi mfikia haraka na Trio Mio. Hao ni wasanii wakubwa. Mimi I think nilikuwa tu na hiyo understanding. Huwezi fikia wasanii haraka. Sema Godi tena sijamsikia sana. But pia vibe yake imenibamba na nikiangalia channel yake yako na 5k followers. Kuna tu namba sio nyemi sina. Yes. Acha nijaribu kufikia Godi nikipiga ngoma na yeye anaweza nifikisha kwa Kapi. Nipige ngoma na yeye. Yes. So mimi nikatafuta Godi. Godi nikampigia nikamwambia bro mimi nimependa vibe yako naweza nataka tufanye kitu. Godi nikamtumia ngoma zangu zenye nishafanya, akapenda akaniambia, "Eh bro tupatane tao." Godi ameimba nyimbo zake peke yake. Godi tena yeye ameimba ngoma zake kadhaa. Sasa tukapata na tao na Godi.
actually the day tulipatana alikuwa ameambia wasanii wengine watatu upcoming au tupatane. So but Godia alikuwa anapenda tu vibe yangu I think so. Ananiambia eh bro niko na studio flani hapa Roysambu tunaweza aenda tupige ina mambo. Ambia bro ina mambo tupatane siku flani tupige ngoma. Yes. Na tukaenda. Kwa producer flani anaitwa Soundcraft. Tawambia Soundcraft ni nani? Tutasahau hii pitisha tulitoa kwa nini Soundcraft. Soundcraft saa tumefika kwake. Mimi nimeingia kwa Soundcraft, alinipokea poa. Hey bro, wewe ni msanii? Umefanya ngoma gani? Ambia nimefanya hizi ngoma, hebu angalia YouTube akacheki. Akasoma kaniambia, sawa noma. Hebu tupige track leo tuone. Niaje. So hiyo usiku tukapiga ngoma inaitwa Saka pia kakaa. Remember natumia Godi kufikia Kapi. Yes. So Kapi amekam. Kwa hiyo studio amejileta. Amejileta. Hiyo ni studio ya Kapi in fact. Kapi anapiga ngoma huko, Godi upige huko na wasanii wengine. So Kapi amekam all of a sudden. Mimi nimefurahia kwanza nimemuona. Wow. Nimeona msanii. So hiyo time Godi amekam na idea fulani ya beat. Anaambia Kapi wekele ngoma. So in the process wanaandika ngoma. Hiyo si ni advice. Ngoma ya kwanza ya Abandon kuhit ilikuwa si ni advice. Godi ameandika chorus, amepatia Kapi, Kapi ameimba. Kapi ameka verse 1, Godi ameka verse 2. Mimi nikamwambia Godi, bro mi mki vibe mimi niliandika kitu na feel naweza ikelea hapa msikie. Kama itawabamba sawa, kama itawabo toeni. Aniambia ina mambo bro weka. Mimi nikapiga verse 3. Still in college, uko bado college. College unapika chef. Mimi chef. Haya. Hey wow. Unaona students Nikio guga gashari tobe toikare mja tuterele uyudi. Mi nikapiga ngoma yangu, nikapiga verse. Nika surprise kila mtu kwa studio. Hiyo siku kulikuwa na wasi kadhaa kwa studio. Nimepiga verse moja deadly. Wamefurahia wote, wanashindwa. Alafu unajua ni the first time wananisikia, alafu wananichukulia uni upcoming. Yes. Wanasikia ni more impressed deadly. Hiyo night abaki. Kwanza Kapindo alisema hiyo acha ibaki. Tuifanye hivi hivi ibaki hapo verse 3 kwa sawa. Tukapiga video, tukapost Instagram. Kapindo alikuwa na the most following, alikuwa na 100k. Akapost. Instagram imeanza kuenda. So mimi niko pale, mimi hata sitaki kukuwa na account, sitaki nini. Mimi nataka wasio nisikie tu. Unaona? Nataka wasio sikie tips zangu naweza fanya hivi. Nataka kusikia ile nduru nilipata pale shule. Nisikie kama watu oi mwana. Sasa nimeandika hiyo basi haraka nimepiga, Kapi amepost. Ma comments zikaanza kukama. The last guy. So the last guy ni mimi. Ni wewe unaimba wa mwisho. Mimi ndio wa mwisho. The last guy ni deadly. The last guy voice. Oh nini. So mimi time yote ndani kiimba. Mimi sijui niko na sauti noma. Mimi naimba tu. Oi. So kwa ingo umeusini advice ndio wasema anza comment sauti yangu. Kafilai bro. Usini advice iko kwa YouTube hapa. Iko kwa YouTube. Usini advice kaha. Rutero bro. Sasa ni wimbo gani mumepiga? Yeye usini advice. Na ni wewe umeandika? Asasa, ni wale waliandika, mimi nikaeka verse yangu mwisho. Ile tu mimi nataka tu mnipe chance msikie verse yangu inaweza testaje. Ikawabamba kwanza kwa studio na. So after studio hii ndio Kapi. Kapi usini advice. Narudia tena Ronaldoi. 10 months ago. 10 months ago. Haya, okay. Here. Hatuja kuja kitambo. Uko juu sana. Wow. This is the spirit. A young generation wanatukimbiza. Sisi. Nilikushow history ya pombe uache. Acha manze. Ama ni shiro. Wacha pombe manze. Tusha proven is kilaina wengi. Tumesha toshea kuwa blessed na banga. Ini best ku address maheta. Tumesha ino sichoke waendele kunyesha. Kani true watu fichi na makeup ni clean sheet buzz ndani pen na paper. Ay, sikia hii mina feel kuteta ni 2-in-1 go check it. Miusi ni advice. Pereka moshene uko sina time we kanyaga. Ati lazima nipige sherehe before bana nizeeke. Sherehe siku hizi is a must. Sini Gen Z, tunafika gawa fast. Hatuwezi miss, unajua hiyo ni fact. Mbona una act nika wewe ni wapas. Leta kinare ni kusetie kifu. Una kimorio kinajifanya kiezi waka. Hawa mafala kuna siku joni tawachapa. Miusi ni advice.
Saiba sina kamba mimi bieka. Next ni wewe. Wow. Sina time weka nyaga. Lazima nipige sherehe. Cheki buda ni nyam nyam po wako ki bad man. Nimesema nyam nyam sijasema nyam juicy once na si twice kitu kama maradas. Iliko tam tam at fast but sasa simi ya lindo yangu vas 12 bas kani das. Unalipa cash usijo karivas junta kas na tapiga pass kwa wangu madhag zauta love. Cheki miusi ni ya watu wakasema the third one. Hey, hata mimi nasema the last guy. The last guy. So mimi nikakuwa na receive hizo comments sana. Hizi comments zina make sense. The last guy, the last guy. So studio. So venye nilingia like a boss kwa Soundcraft. Akasikiza tu vibe yangu. Akapenda akaniambia bro ni mnoma. Na na feel ungepata hii chance mapema, ungeshika mapema. So hiyo ni comment ilinishikilia sana, imenishikilia sana kwenye muziki. Wow. Hiyo comment ya Soundcraft, huyo ni producer wangu kutoka Abanton ilianza. So ame recording ngoma niambia, we bro we ni mdead. Hiyo ngoma ni noma. So ma comments pia zisha sema. So hiyo ni, kwangu ni third opinion. Wow. Kumbe naweza fanya hii kitu. Hii time mi bado, kari yangu number one ni chef. Mi niko kwa chef ni mdead. Yes. So lakini mziki imeanza kunipatia akili zingine tu. The next day si ngoma tushapiga ishaanza kutrend ni the last guy. The next day tukakaa chini tukasema tuko mimi sasa si wamenichukulia serious. Mimi Godi Kapi na Soundcraft. Soundcraft ni producer. Tufanye ngoma nne kila mtu achukue ngoma moja post. So Kapi tushakupea usini advice. So like a boss tukupea moja, Godi tukupea moja na mimi moja. So next ilikuwa ya Soundcraft. Tukampea TikToker sasa. Kando ilikuwa ngoma ya pili kufanya. Iyako. So mi juu nishapati ya lewa sayi ile ngoma. Washa expect a lot kutoka kwangu. Ile vasi yangu ni deadly. Sasa wewe, tupati ya ngoma ingine. Kwanza tupee chorus. Mini kwa hapa na shindo. Ni reke ngoma gani. So juu hapa na feel niki yaka ngoma ya ufala. Utahanguka. Itahanguka. Itakuwa ile ilikuwa one time kubahatisha tu. Sema sasa hapa ni time ni mebring my best. My best ni gani? Ile nye niliekia Brida. Wacha nilete saa. Ina feel ni the right time. Ambia cheki ni kona Brida ni ile ulieka pale kwa store. Ni huu TikToker. Hii TikToker. So kwanza ni meka chorus. Ni meka chorus. Ni meka hook. Kuna yu mtoto wa nyumbani. Mtoto la home. Alafu ni keka TikTok. Kapia keka verse. Nagodia keka verse. Verse zao zilikuwa noma sana. Yes. So imefika mimi nieke verse. Na feel siti yangu shaiva. Sama siwa meuwa. So mi nafani uwe pia. Sama wacha ni bring my best. Ya, Brida. Wacha ni yeke hapa in the right track. Nikaeka ya mwisho verse 3. So mi nilikuwa nishafura hii position ya the last guy. Yes. Iyo ndo nimetrend nae. Sama wacha ni yeke ya mwisho. Nikapiga. Studio kasema, iyo yezika hapo mwisho. Iyo wacha ikuja hapa mwanzo. So ndo hika kujeka kuwa black chocolate, any fine melanin. Ebu, tuwekere, tuko hapa, hey, maneno unajua. Aya, ea, done. Done, arathi kerelie first. Mwiroke tatoge shokerelie, tole biru emwe. Umeria gari yako jero wa dhahabu na shilingi giri 10 peke yake. Leo uona wale habroti wa dhahabu au shilingi giri 10 yako he tiketi nyima ya kuingia kiheta hetanogea sherehe kea na dhahabu. Korea no ihotanele gari mudeba wa Probox, Toyota Fielder kana Mazda Demio brand new. Mwagoma keria neati no ihotere holiday we na mwedwa waku Korea Masai Mara kana mugetha mbere na maima shube Korea Diani. Na dile ketie o muthenya kuri na iheo mwaki mwakita airtime ona kana shopping voucher au hora makiria araneria na dhahabu land limited kutokira 0707177177 tusherehe leo na dhahabu. Wepo ruwaidari ukireherwa ne juicy food. Wepo ruwaidari wareherwa ne juicy fruit.
Weharirie kuigua tunes ili ajega muno na musamu mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit, niyo jira ajega makiria ya kuwabiriria mudhanya waku. Gidia Juicy Fruit omothe, otuma mahida mothe ma mudhanya waku makuro mare juicy. Hoyai na nimu kuheo, madhai nimu kuona. Nigari gai murago na nimu kuhiguriru. Nigukorole ya wothe hoyaga ni aheago, na ulio madhaga ni onaga. Nolio ligari gaga murago, niahiguriru. Mathao kemenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS. Magego itira graduation yao ya kanana. Friday tariki mirogo ere mweli otore Korea Blue Post Hotel Thika. Mugeni wage tiyo ni Professor Isaiah Wakindiki, Vice Chancellor KCA University. Magekugu ilo hota ni owaru tuwaya. Ni maranelera October intake. Thini wako the Guranisha Diploma, Certificate in Artisan, Catering, ICT, Secretario, Business, Journalism, Motor Vehicle, Electrical, Plumbing, Fashion, Cosmetology, CPA, Short Courses, Driving na igenyige. Ukawe ya dekithia campus ini shio, Theka Superhighway, na niogodho midhio computers, marketing, foreign languages atare marehi na guaranteed attachment. Dimo name 0715-067272 kana 0793-684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Kuma mushiye munene wa Kenya Nairobi ne mohoro ma kameme kayoka mwigi tulikupea 14 days ultimatum uradi giga kuruma deputy president pere ya president ona wageni wogetike wotunyo digikira to mwigire katakati ka president na deputy president who are you sisi atutishwi atununua uoga kama ngomi governor watupige watu wote ndio mbeka tuenda before anything else mimi hapa ndio niliolewa saa hii nimewapata wakishiba hapa wakimsema wanataka kuweka kabro kabro kwa nani oma Uwegerereku no shaba Mororogano wa aikali ya nyashafa kumana na dhalikira shia mahida kwa mahida shia hiti na gwataniro ya resa gotogeli ya kaunte ya Kiambu iriete ya nairia magoti mateli migoda ine ya freehold nairi ketie kwe hada mnyuge maya ni mohoro madha mogu wajana ni shia mera ho Uratua mukira emwe kwa emwe kuma diya some place we mwega. Jitako Dan wa inaina. Aikali itura lia nyashafa juja hii dainerere maraki nyanelia mororogano mwena wa darugo farafaraine ya Thika Super Highway. Magiteta nikuwa gagione hiti. Marina madhogota aikali ashio marokirira dhirikali dhudho wa mwanagota buru wa ginyakura gwane hiti roshine ruwa umothe. Agedhia dhukuru. Negero yukete madhaa maiga naona tu dhudha wa mwanoge kuleone hiti huwai waira. Liria aradhiaga dukaine. Wadikuitua mohoro Rose Mwangi alire mororoga no inyoshio na toko nyitanera nake. Na ajira ya imwe kwa imwe. Rose aikali mareda makinya mareko makinyukio ne dhirikali kurumirira gereweo. Nika dosi ya mwenye danu wa inaina togo wale kia kutariria kwa hii deliri di farafara ini nene ya Thika Uthi Nairobi itura ini ya darugo na kulea mehango ya Uthi ini ya liki ya kutarara na une kurumiri la aikaria itura ria nyasafa kukoro maumururuka na mahiga farafara na dani ya ikaria ya mara aruruga na mageteti ya kura kwa mwana ole ole kiri ya kuleone hitu tukua kukia umuthi mwana wa miaka ena na ikaria ya mara uga oyu timudu wa bereka na wake ere mweri kukoro wa kirio na kura kone hiti ketua betu waraniria na ikari ya goko. Mwumera ni odo wake. Tua imera ni todo wake hake gome hida ya ito rare ya nyasafa. Roshine roa omoze. Kwe na huwae. Kwe na mwanora hale iluo huwae. Na nekole yoke nake hale iluo rosine kiroko. Na uidhwe tuwe na kehamo na tola harigwatelere. Ona idhwele. Gide tu idhwe next. Tua dhura nile goko. Na toke megane tua dhura na. No hale ya tua dhuri na mati toro obo ya gia. Idhwe tuwa hanile tado mati gane ilio. Ito rare le lito le tola hale kila wake. Magadhuru wanahiti na kwa meadole Toro boya tadoa
thaisi kwa higarere maroroga nite magetetia ole ya mwana ararikiri kurago na koreo nehiti na dana aduka na ahudhiri ya farafareno ya dhikarot no makoroma ki hudhira farafara igetodo fareno ya higetuwa miena yodhe utile guzi mweno wana ilofi kana kuigira mweno wazeka na dani nigo koroge zina bire na kurumani na mohoroma ya onagutuika forizi memeki nyeti onagutio doma na hotaguka na hadu ini haka memeka ukamu igekuma farafara ine ya dhikarot woko neitura ya darugo juja jitago Rose wa Mwangi. Kato shia mwanya Rose Mwangi negodhi nabere na gotumenyi thiorea maudu maikarete hiyo ni farafara ya Thika Superhighway rea ehigetuo ni arurogani kuma iturarea nyashafa kurumirira kwa gagio nehiti. Negado orege gokirete ihoru itura inerea goru mokoro ine kaunte ine anyere dhudho amotumia na modhuli wake ukoro makuete na ajira irena keliga kureko wate modhuliwe newe kana modhulio shio newe ora gire motumia wake na goshoka kwe ita. Agekira deto yono mokode MCA wa itura reu newe Cyrus Derito ulea warana irie na mwadiki wito wa mohoro kaunte ine anyere gesho kewanganga. Modhulio shio na motumia wake ne au kuru wakata gata ine na marako leto hede makobra nyoba itura inerewe. Kwa nyao mbubi kinawoke omuze tunake wako kinane muno. Ego koruo itura lea goru leino wamo kwenye centro koroka kuhidhulio lele ya adwele alia kurele kanda kana kuronde kanda tale adu mboragani yetu nyudwa maudumawa wendo mudhuli omuwe wako esu lepia na akamotumia akoro wakwile ine leino wa itada nika lindisi ya kilekia goka na siyo kasi ya kirola no matina bako ya mireyo todo nikula ya trelo digari ya sieka maudumawa forensic siyoke nika na chimenye nikie iso gire ilie yiku kia aya eri na wakifadegea kila wakila kile kia kororo kia mwudu me kila wanekana mwudu me au mwete itura ya kile njaga na aduwa shumara kwa yeto mako wabora buro tishia goru kahide indika ikitaimwana ikusiga naona kwa wate ikali amu kuro ini centro. Eto tige na ishio, na guataniro ya anyiti itemi roho gainiru wa wigi dhia wa ngodo na waikaro resa ne togereti ya dhirikali ya kaunti ya Kiambu. Negushe jia wadho urea ote ya neiri ya magoti materi megodaini ya freehold. Waikariri getawa guataniro ya resa kenyua wairato urea waretie alishe rainiri ya wajulia na wigi dhia furulini wa Amerika araugate mogoro rukumashio. Neme kwa ura morigo morito wa magoti kurealia maigidheti ya kaunti inio ya Kiambu. Aruga furuli wa Amerika uigidhia wa ido itiganete ni uga thekeiru wa magoti maigoro. Ede ya gatare liya tenemo taratara otagenyi ito baru furuline wa Kenya. Niamu no usho gire liye ugoteredha onakana kuhuerere kera kwa uigidhia wa megoda na uikaro. Ogoku furuline. Hidaini rele dego uko Seattle. Ndrako logiro ya maudumatiga nete agesha managia na holi fiashara. Nigeza tuone kihonia kia megoda furuline wa Kenya. Uduri ya wabeteo kwa makia nego uko ni ati onagura broti kana ogura nyoba. No lili haga igoti. Na kogu holo yuni wa holo wagutu madu magewe yadhi. No holo wagutu madu na wagura kedu gegeaku. No nadhi inabere wakirehira olomweli. Na leo hani otunalorete Kenya lilia igoti kana thirikari ya kaunti ya Kiambu lilia iraugite migoda yothe rihagirwo magoti kogwe kauma freehold igatuika leasehold hau ni otunalorete kogwe tu corona ona bale ya ruito ya wiyathi yari atuhu kogwe freedom ni otwendaga na leo ni marikitie ku heria watho ucio ni tukwenda tumashokerie gatho muno kaunti iria ingi bado ihitukitie ni tukwenda tushokie uhoroyu nigetha andu aitumagia na wiyathi. Aigithia na ojolia furulini wa Amerika kuma goko furulini wa Kenya ni magathira iria ikinya riu makiuga nire kugacirithia riera ria uigithia goko furulini. Jitagwo Mr. Ernest Mwaniki kana wabethi Marudali Fashion Center kuria Kawagware no kwa hinda riri kuratwo de Amerika. Okay, it's very easy. Kani hudhu muno kugura property. Todu kugura mwudhi broti roshini na huwa inikoro yako imarito ini mako. So ugu process ya kukugarura maudu tita furuli wito. No tu wakinya ni magoti. Huku magoti makoho maikari ili adu 9-0. Todu wakura ni mwuguda wakura. Omwerino ginyori hira hira taxes. Sia mwuguda oriku ushio. Uo gashokeri ya gado, dirikari ito. Na maka kiheri ya magoti masio. Todu mwudu ni kuwata wana kugura property. Adu aigiri huku Amerika. Ni mara kuitegoro ni kugura
migunde yo no kinyo iratu ni etu kire na ndumiriri njega uguo ni tuguthina be na gukigithia na ukigura migunda Mange mohoro ukuma mukira shiha dava inyanya jitagwa dan ainaina uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayoka mwingi ungikorwo wi no ndungienda kumenyithia metha ito ya mohoro hura thimu namba 0704-111-555 wakinya thainya mitabu ine ya kameme kayoka mwingi chuma tatu ginyaga tano ni tafarera ne agushaja moka tutirenda gutendagika onemwe time Kevin Jenga Mogo aka Tipsy G na hapa sasa ndio dhuri imefika I love. Yani sasa tumeanza kuwekelea nyimbo. Tuko sasa from the last verse umerukishwa huku mbele huku number 1. Number 1 mazeni. From mujengo, from kuzungusha mkokoteni na mboga ice cream kung'oa nyasi kwa barabara na kuuzia watu kukula chapati sita uji na kusona sukari usiku hey aterere kaigothiaga atia choria tazozo itogira de dia huroke oro kaigothiaga atia sasa umekelea nimekelea va stream aze TikToker eh watu studio wamekataa wamesema eh hiyo vastriezi mzee itabidi mpandishwe mbele kuja vaswani so ika kama vaswani ikakuwa ndo black chocolate nini ile Tessa studio deadly ingie tena TikTok ingie Instagram wa watu wame haizi amweki Facebook uko Facebook asiye tuko kwa Facebook izienzo stesi go back home Facebook itazumbua. Idwe mirinia. Heha. Sajaribu lakini. No next time. Tukileta guest kama huu unaenda TikTok ya Kameme. Live. Live man. Ati. Eh mazee nikaleta verse 1. TikTok, Instagram tushaingia tushasumbua. Sasa wasi wameanza saa kunijua jina. Tipsy G. Lakini by at that time watu wanajua mimi ni godi tena. Yes. Kuliko na complication ilifanyika. Watu wakaanza kuniita godi tena sana. Eh, godi tena. Mbona wana hii ni complication gani imefanyika? So godi tena this time, at this point akona followers wengi. Alafu sasa ana positive as yangu sana. Ibaswan. Watu wanafikiria ni yeye so godi tena. Yeah. Unajua sasa ukiingia usikie black chocolate alafu unaangalia account unaona godi tena. Yes. Lakini uso ni yangu. So mimi hata nikitembea kwa street kila mtu anaita godi tena. Hiyo kitu ilikuwa inani disturb mbaya. Nilikuwa nasema eh sasa mimi kidogo tena nimeibiwa nyota yangu. Nimekaa. Unarudi kwa mjengo. Sasa mimi ndio nimerudi tena ndio. Nyota imepepea. Imesonga. Ate ilikuwa traumatizing, ilikuwa depressing sana. Ulikuwa na stress. Mbaya. Aliweka wimbo na anakupromote sasa watu. Hakuna mtu anajua tips jini nani. Wanakuita godi tena. Godi tena Mr. Black Chocolate. Sasa yani ngoma mimi nimeiweka miaka 2 alafu wewe unataka kupita na. Tasumbua sana. Lakini with time wasi wakakama wakanijua. Hapo ndo tumekaa tukapiga sasa tukapiga godi tena. Kuja hivyo ngoma inaitwa kuja hivyo. Tukapiga ramsha ina bamba. Tukapiga mbono na back home. Aba ndo nasema imeanza kushika. Hapo sasa ndo akina spoiler amekaa mpatia loan. Ranskubi amekaa tiktak nini.
akina Smith amekaa sasa ni collab. Sasa ni makolabo sasa zianze juu sasa. Hapo sasa ndo Abaton ili come up sasa. Yes. Juu sasa sisi side yetu tumepiga usini advice na TikToker na Ramsha na kuja hivyo. Tunasikia kuna kijana mwingine mahali huko Thika amepiga TikTok nini anaitwa Ranskubi. Kuna kijana mwingine hapa Garden City amepiga party alone anaitwa Spoiler. Kuna mwingine Buruburu amepiga. Ngoma inaitwa Cheki Denge. So tuka notice ai kwa nini vibe yetu ni same? Juu sisi wote tumetumia ma beats za rhythm za kitambo. Yes. Kwa nini vibe yetu ni same? What if to come na a new genre? Since at the time Gengeton ilikuwa na jina chafu sana. So hakuna msi alikuwa anataka kusikia Gengeton, especially hata wazazi tu. Unasikia Gengeton mahali una toa hiyo ngoma hapo nini nini? Haikuwa na jina poa. So sisi hatukuwa na kujiassociate na hiyo. Na since si tulikuwa mafans wa Gengeton, tuliona Gengeton ikikam, yes. Ikiisha, tuliona nini walifanya, nini walifanya makosa, nini walifanya poa. So tulikuwa, personally mimi nilikuwa nimelana. So tuka change vitu kadhaa, kama video, uchafu kwa video, yes. Uchafu kwa mistari sangine, unachange nini. Tukakaa chini, siku moja mimi, Godi Tena, Soundcraft, Motif Didon, Kapela na Kapi. So we need to change the industry. Since industry ilikuwa enda Tanzania sana na Nigeria. But tuna need kurudisha industry ya Kenya sasa. But hatuwezi rudisha na Gengeton. Hata tukiamna Gengeton na uchafu. Na uchafu. Wow. Juu tayari reputation ni mbaya. Hata tukirudia ngoma safi, Gengeton na hizo. Naishi na chini akili si ya kweli huo. Magari yako na hamaki mbele na. Ate madire dauru. Tira dao maikiroa. Nyaka ine Sweden. Wow. Uh-huh. Ine Sweden. Tukasema we need to come up with a new thing. Yes. Clean videos. Clean videos, clean music. Yes. Enye uneza katina mamako usikize. Hey, ini ngoma yangu, mimi nimeimba. So, tuka brainstorm nini. Majina zika come up. Jina Abaton ika come. Asikumbuki vizuri nani ili come up now, but tulikuwa tuko yo city. So tukai neutralize kiu sani, tukatoa U ya Abaton. Abaton inaanza na U. So tukatoa U ya Abaton. Tukaweka Y. Abaton. So tukasema, yes. This under the new genre. Na tukaanza kui advertise. So hapo TikTok imeshika. TikTok imeshika. Wapati alone. Wasani kadhaa imeshikisha mangoma. Yes. Na tayari TikTok na Instagram ndo ilikuwa the best selling point. Zimeshika. Deadly mafansa mekubali. Abaton ilikama hapo sasa. Wow. Hapo ndo tulikreate sasa hii genre. Sasa hapo ndo mziki yangu sasa imeanza. Sasa mimi nimekaa ni 2023. Yes. Hapa mwisho October. Wow. Not last year. Last year tu hapa October. Hata tujamaliza mwaka. Wow. So mimi nimekaa tu kwa industry, ngoma yangu ya kwanza imeshika, ya pili imeshika. Wow. Na tumekaa kwa sitting, tumeamua sasa si Gengeton. Ni genre nyingine ito Abaton. Abaton. So hii time yote bado reality. Bado unaenda class? Mi bado niko daro. Napiga. Reality na kugonga sasa umeanza kushikisha? Nimeanza kushika. Lakini sasa. Mi najua mi sijui muziki inalipa. Mi najua muziki unajulikana. You know? Mi bado narudi area yangu. Mam nini. Uko Ungwaro pale. Umse. Jana haku nisalimia. Lakini leo nisalimia. Kwa nini tena nisalimia? Na anijui. Tipsy. Na class unaenda? Class naenda. Wana sema, tulisikia ngoma yenu na. But at the time, sasa, watu wa class wamenizoea. Anasema, Yesu akubaliwi kwao. Na prophet akubaliwi kwao. Unaona? So class. Class wamenizoea. Haoni big deal. Wewe unaimbaga tu hapa. Lakini umeimba na Kapi. Wewe ni mnoma. So big deal kwa shule ilikuwa Kapi na Godi. Aoni mimi nimeimba. Na wale nao big deal wanasema verse ya kwanza ni yako. Wao wenye wanijua wanasema hiyo verse 1 ni noma nini. So ilikuwa hivyo. So ndo ikafika mahali sasa. Ujui muziki inalipa. Wewe unaimba unainga unaingia shule ya chef unarudi Ungwaro. Narudi Ungwaro. Shikilia hapo. He kaigo dia gatea. Nibs Technical College.
Wimwega Muthikiriria ne Alan Jega kuma Nibs Technical College. Dr. Martin Luther King Jr. oigire vatamunene wa githomo ni guthomithia mundu ahote gwiciria intensively na gwiciria critically. Arikiriria na kuga intelligence plus character iyo niyo goal iria nene ya githomo. For the last 24 years, Nibs Technical College tukoretwo tugithomithia that through education. Feedback iria tuli nayo kuma kwa employers ni ate graduates and NIBS makoragwa male critical thinkers and problem solvers. Onawe ulina mweke kujoin NIBS September intake kuthoma kothi ta motor vehicle electrics, electrical installation technology, community development and social work, journalism and mass communication na kothi genyigi. September intake niradhye nabere. Tosherele campus chito. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Ruirokibo, onekana Ogata Rogai campus. Nabayadhi mone 0721-107701, kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right. Muziki wewe unaimba, unaenda, una chef shule, unarudi. Ujui muziki inalipa? Sijui muziki inalipa. Sijaambiwa na mtu. So, mimi nasukuma tu. Lakini Godia kaanza kuniintroduce kwa TikTok, Instagram. So, mimi nikapenda sana TikTok. Since nikiingia live TikTok, watu wanani gift. Naona, hey, hii ni pesa inaanza kuingia. Beje za asubuhi mkoro alinipea roa bea fair. Oi guy. Na so moja ya nini? Ya mbosho hivi. So tatu. Lakini hapa nimeingia live nimepata dhao. Ai, kwani tena nataka kuwa serious. Live leo, live kesho. Aya. Pesa imeanza kutoka dhao tano, dhao kumi. 30K. Hii time yote hujashikanisha unaweza enda gig. Mimi hata sijui. Sijui mambo. Mimi napiga tu. But do your time. I guess my promoter tu likuwa natupimia one rada yetu ni gani. Tuko serious na mziki ama rada. Nasema si tunakaa mtu labda tunataka mtoke kesho. So wana? Pimia. Na rada. Ayo time saa kina, awa wasi wa genge tunu wanapigia tu ma show. So mi nimeingia TikTok. Naona, padena za make 20K. Ya. 30K. Ya. Ini doi nani surprise. Na mina na chukua tu ido na shindwa. Kwa ni tena hii industry nataka kukaaji. TikTok ni gani na sikuwa na juanga. So mimi nimeconcentrate sana on TikTok. Jusa nimejusa hapa na make do. Ido imeanza kuingia design sasa. Kidogo hii chef tena nataka tena kukwaste time yako. Kikaranga mandazi. Chef nataka kukwaste time yako. Minda kukwaste pesa ya mzazi. Na huku mina wana pesa inaanza kuingia po. Mini kaanza kumiss classes, pole pole, zijambia mamu. Asa venye semi sailisha, asa mini kasema, miyo shule rati udi. Mini mesha kuwa msani mamu. Sasa ini last year. Ini last year. Ambia mamu, wesu uliniona kwa TV. Mini mekuwa serious sasa na iki. Sasa miyo shule. Ambia nti. Asanti. Kidogo, acha tujaribu. Ikikata, mini kuredi kurudi shule. Mama kubishana sana, kali cooperate. Kaniambia. Tali cooperate. Mama li cooperate. Kaniambia, sawa, wewe fanya mambo yako. Mimi nikaingia kwa muziki, nikaanza kusukuma. Do inaingia. Nimetoka saka wangware. Nimepata tudo. Oi, utakumbuka wale vijana wa Foreman, oi. Wale ni maboys wangu. Unawarusha ka kitu. Hii bado nasikia vibaya walikuwa nacheka. Mimi nasema hadi leo. Walikuwa nacheka sana. So mimi nimetoka Ungwaro nimeingia Thika Road sasa, ingia Roysambu. Nimekomboka nyumba hapo. Kanyumba expensive kuliko kwa mama yangu. Sasa ndo kumuonesha hii kitu ni serious mama. Hii kitu ni serious. Pesa inaingia live nini nini. Shows kaanza. Nimeomba show ya kwanza tulilipagwa 15K. So 15K at the time mi kwangu ni do. Of course. Nyingi sana. Unasikia unaenda Mujengo na sasa ni 15K. 15K. 1 hour. Uko sure. Unanipei pesa. Tupa sure.
Unaweza mimi na compare na eh zile simiti nilibeba. Ah kimjengo. Na hapa si baby kitu. Hata karibu ni bebo alafu unanilipa. 15k 1 hour. So mimi nani surprise mbaya. So, lakini na adjust, juu bado naongea na wasanii wengine. Wengine wananiambia eh inakuaga hivi na kuaga hivi sio na learn. Yes. Mimi na mimi ni quick na learn haraka. At first sitakataa mimi nilibiwa pesa yes. na wasanii wenzangu. Oi. Mtu ananiambia yo come show. Mm. Unisindikize kwa hii show. Unipeleke tu mimi nifanye hii show utajulikana. Kumbe sijui mimi ndo nimeitwa show. But yeye ndo alipigiwa simu aniambie. Aniambie mimi ndo naitwa. Oh, yeah. So yeye anachukua do? Anachukua do. Mimi napiga show, mimi niko innocent, mimi napiga. Mimi as long as mimi ingia kwa club watu wamepiga nduru na feel. Nimegaina new fan. Mimi naangalia kesho. Fan ndo atanilipa kesho. Yes. But with time ndo nikakuja kujua. Ewa promoter kumbe masaa mengine. Nikikata kuenda hiyo ya huyu wanajamu. Sasa nashindwa mbona wanajamu. Kama unataka kwa show nipigie mimi personally. Yes. So ndo nikajua importance pia kuweka namba yangu kwa bio. Promoter nifikie direct. Aache kupigia. Broker. So hapo ndo nikaanza kupigiwa simu personally. Aya. Napata kumbe sikuwa nafaa kulipo 15,000. Kwa nafaa nipewe 50k. Ule alikula 35. Nasio ameimba. Nasio ameimba. Alikuja kakaa chini, akakunywa ile mzinga. Mimi nikiperform nimaliza napata mzinga iliisha, lakini si mimi niko na 15k nasikia poa. Oi maskini. Mimi na kununua yangu mbele. So ndo nikajua kumbe hiyo miezi mbili tatu nimekuwa nikiibiwa do hivi. Of which, bado na appreciate yo kuibiwa ni melan vitu mbili tatu. True. Hii industry nani likuwa mgeni. Mimi sijai experience. Kitu kayo. Hata kukana msanii karibu. Yes. Waniambie. One, two. So, mini meibiwa ibiwa kwa hii industry. Of which, kama kuna mapkami wanakaa, mina kwambia utaibiwa. Not unless ukorada. Mwako na wase wanakufunza hii mambo, wanakupenda legit. True. Watu wanatumiana sana kwa hii industry. Mini metumiwa for some time. I believe wasio mekula pesa nyingi sana yangu. True. Jumisi kwa najua. Mm. Nilikuja kujua, neza lipua na kwa show after 3 months. 3 months TikTok isha fanya 5 million views. My God. So, ni kumaanisha mimi najulikana mbaya. Na kuna mtu tu anakula na kukunywa. Anakula na kukunywa, tipsiji analipa. Oh. But me, sijui, ukisikia background yangu, mimi sijui, neza kuwa this big of a deal. Yes. Ati, mimi neza simama mahali, watu wapewa 100k. Haiwezi. Haija kuingia. So, ilikuwa, bado nina digest tu pole pole. Yes, the ati, shock, hii ni shock. Kafika mahali ndo promoter niambia, tumelipa hii pesa, ukuje. Na shindo hii pesa, mimi nilipua 15,000. Kwa nini hii 85 ilienda wapi? Aha. Na nilisimama kwa stage peke yangu. It makes sense. Nina imba, mimi nenda studio. Tumira 15k. Leo promoter raha ya naigana. Leo mwana kene kwa bata. Mwana kiore wana ragira. Mwana kwa wako mkokoteni. Kire kwa wako. Kambe be kame. So ndo nakuja kujua. Industry bado ni chafu. So ndo nimefunzo. Music business is a dirty business. Yes. Na usipoka rada, watu utatake advantage of you. Watateka advantage yo kifuraiya. Juwe sasa ndo umeanza kuguza hii pesa kidogo kidogo. Au juu kuna pesa nyingi yuko juu. So misa hai at this point minajua. Wote yangu. Na mina deal na finance zangu. So hakuna msiana niibia. Juwe yo nililani yo kitu kwa yo experience. Na sasa tumefika hapa maze. Tunasukuma mziki. Bado hatujafika pole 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 pole. Sasa turudi wapi? Sasa pole pole tujafika kidogo. Kuna ile patanisha zile ngoma zilikuwa pale kwa YouTube umetoa. Umengoa kwa nini? Sasa zile ngoma nilingoa. Because nilifeel. Nilikwambia ile studio nilikuwa nalipa 2K. Of which your quality nilikuwa nafanyo ya 2K. Si quality ya UTPCG yenye watu wamejua sana. So, na need kutuwa hizo ngoma kwanza, nizi remake kwa hii quality ya TPCG. Nice. So, sijazi delete. Yes. Nimezi hide tu. Uzi. Ntazi remake tena. Zikuja na quality yangu sasa sahi. Wow. Jumina believe zili kwa ngoma noma sana. Juna believe msani, especially kiwa upcoming, anakugana nja, na anakugana sense sana kiwa upcoming. True. Bisi yezi kumpea ngoma niliandika day one, na ngoma nandika sahi. Yes. Ile day one ilikuwa noma. Wow. Nikisikiza sahi na jua. Yes. So, hizo ngoma ndazi remake tu. Alafu zikamu. Uzitue na quality poa. Quality poa. Sahi nimejua quality ndo inalipa. Si yeti mistari ya manini. Quality yenye unapatia se, ndo inalipa. So, ndo mana nilizi hide.
Ndazifanya tena with time. Very good. Mm. So from then, sasa umeanza kuitiwa gigs personally. Tumeanza sasa kupiga big shows. Big shows maze. All over. My fans ni wengi. Sasa cha ile, ile show ya shule, Tunduru hapa na pale. Sasa ni Manduru. Ni show. Lakini me personally nilikuwa kama mtu mshy sana hata nikiwa pale nilikuwa nikumekuwekea hiyo swali juni. I went through some posts nikaona hautaki ku engage watu unaingia hivi ukimaza unaingia watu wanapiga duru washindwa mwenye anaimba na mwenye anapiga hata gave many gave ulikuwa mshy. Nilikuwa mshy deadly. Sikuwa nimeadjust. Oruvio. Nimeadjust to the fact that neza simama mbele ya seza umoja na ni. Na ni bonge na ni imbe. Ili come to naturally, ilibidi nimeadjust. Hey bro, tukomboka. We, piga mboka kwa nta lafu shai badaye. So kuingia stage kuchapa angalia ufano muimbie wewe toka stage ujiulize nilisimama aje lakini mpaka ushafanya. Yes. Sasa umeambia ule acha kulipa fee. Hii ndio inakulipa. Yes. So lazima ukue serious na. True. Juu ikikosa kulipa bado sijui kama ule atarudi kulipa fee. Inabidi tena nirudi mje jengo. Na mimi siwezi taka kurudi kwa ile background nilitoka. Ilikuwa hard sana. Ilikuwa painful. Nikifikiria sahi inaweza kuwa labda ni memory poa. But nikiza rudi kwa hiyo situation. Ajajajajaja ni mbaya. Swear ni mbaya. Niambia aje. From Django to now ati ukona viewer na 5 million, 6 million. Kuna ngoma zingine zenyu unaona zine. Karibu mtu waseme kare ngoma. You know. The shock. Umehando aje iyo shock. Shikilia. Alafu sasa. Babes walianza kukuom. Juwale walikuwa wamepit. Oh. Funny thing. Shikilia. Sitema endelea kufurahia na Star Times. Lipia subscription yako ya basic bouquet leo kwa shilingi 750 kwenye aerial decoders, upate fun na adventure kwenye kiddie channels. Tazama waigizaji wa kugusa moyo kwenye telenovela za kimataifa. Lipia subscription ya smart bouquet ya shilingi 1199 kwenye satellite decoders kwa soka ya kusisimua ya ligi ya Saudi, Carabao Cup, La Liga na Bundesliga. Mziki, movies, documentaries na lifestyle channels. Download Star Times on app leo kwenye Google Play Store ama Apple Store ili usikose hata dakika ya shows unazopenda. Star Times, furahia maisha kidigitali. Kameme. We wafata mno kureizwe kameme. Kayo kamu igie kayo waku. Uwe waku na wole waku. Tukawa mkre na gasa nani. Negu watu machiru wetu makiria. Netuni da kwe wa odu o wode kana ona matata kumakulewe. Negu matata maku marwebo yu oreo. Tuwale ni kutu kila email. Feedback. @mediamax.co.ke Kayo Kamboige Kameme Classified. CITC Makongeni Thika, Neo Christian Industrial Training College, ne college yobeto theine wamu thigi wao Christiano, na edhomi thagia kodhishia artisan, craft, certificate na diplomata, plumbing, mechanical engineering, welding, fashion and design, catering, electrical engineering, ICT, hairdressing and beauty na igenyi ge. Oho mena short courses star driving, kinyozi na bakery. Fees ito ne hodho na tuena hostels. Intake ya September 2024 no eradhi na bere. Tushere the CITC Thika Makongeni kurigana na St. Mulumba Hospital Thika. Vimone 0705-057-428. CITC Thika, education for life. Kameme Classified. Thank you so much. Lake Naivasha Institute, a leading caregiver training college, Reumari na Nairobi, Korea, Thedegwa na Utawala. Yes, Narumena, September, October intake, your nursing medical courses, the certified nursing assistant, caregivers, counseling and guidance, Ohamwena Korora, Akuru Mushi, Kanadivitari. Mena lecturers na nurses qualified, then you are leading hospitals na universities. Ne, manjitanaida kaname, Hamwena, Divitari, they talk already, Oko Florine, Nairobi, na Kiabu, Kuleru to Madiaga attachment together, Makagia na skills makelia. Lake Naivasha Institute ni manjitandere na Red Cross kuhayarutu wa basic life support na first aid training na makahayo international certificate recognized worldwide. Ukogie na skills isi ya mwanya, shakia giving career in USA, Canada, Germany,
Dubai na wabiria wira waku kana wabiria wira waku wakia giving na counseling. School fees ni affordable na maga kuha uniform, idosia kuadekira, ukahayo breakfast na uhogadho mithio Germany classes atare marehi. Mena branches, the Degwa Campus, Legacy Plaza, Kiambu Road, Westland Campus, Range Camp Towers, Mountain View, Utawala ne, Utawala Campus, Kimson Plaza, kuligania na Equity Bank, kana City Campus, Stanback House, Moy Avenue. Na abashi ya dhimo, Shia Lake Naivasha Institute, ne 0702-66-5562, kana 0702-901111. Thank you so much. Tuthiete wega tugithie na mbere na gucanja mukatu na njorua ya kothi muthenya wa umuthi Kelvin Jega wa Mugo kana Tipsy G niwe njorua ito ya kothi kuma kure mwena wa Kawangware kuma mawira maria mothe agereire na riu ni woyu. The shock. The shock mazee. Kuna God kwa hii dunia. Amen. Manzi, amen. Manzi. Eh? Hakuna situation permanent. Wacha mimi niseme hivi. Hakuna kitu permanent. Hakuna kitu permanent. Hata mtu mwenye anasikia ame give up. Asi give up. Swai. So now handling the shock. Handling the shock maze. Me I guess. Hii success yenye niko nayo sasa hivi. Ndio inafanyaga na appreciate ile pain nilipitia. Yes. Na zile struggles nilipitia. Hizo struggles ndio zinafanya na na handle success poa. Jo basically nimeuza ice cream, nimetembea siku mzima nikiuza ice cream, nimevuruta mkokoteni nikiuza kabe, tunanyeshewa kwa barabara na mkokoteni hatuwezi acha kwa barabara, ni lazima utoke nayo uko Kikuyu kimbie nayo hadi Ithaka ndio urudishie mwenyewe kupatia 150. Unaona? Tumefanya mjengo, tumeuza chapati. Tumepika chapati kwa high school. Tumeuza nyasi, tumefanya vitu nyingi sana mzee. Na ikifika hii point ya naweza kaa chini niandike muziki yangu. Niende studio ni record, ni shoot video. Tayari online inanilipa, then promoter need a show, anipatie pesa fulani. Na feel hakuna situation permanent. Yes. How do you manage your finances? The popularity, you know, the celebrity thing. Mi napeanga credit sana mamangu. Mamangu amenilea poa. Amenilea design ya leo inaweza kuwa hivi, inaweza kuwa mbaya, kesho kuwe poa. Yes. But still leo inaweza kuwa poa, kesho kuwe mbaya. Iyo, humility lazima ikuwe 24/7. Hata kama uko great aje, ule msemo wako pale chini yako unaweza muhitaji kesho. Yes. Hiyo ni kitu nimekuja kulan kwa hii life. Ndio maana siwezi onyesha watu kiburi nini. Though at some point watu watafika mahali wasemetupwa na kiburi. Just because hauna time ya kuongea nao daily, kupatana nao daily. Especially mimi wasendi soma nao campus. Wasema gani liwatoka, mabro wangu wenye nimelelewa nao wasema liwatoka. Ati ulikuwa msanii ukatutoka. Ambia bro, hizo siku nilikuwa idol. Siku hizi siko idol. Yes. Sasa niko interview, nikitoka hapa naenda shughuli nyingine, Omseka alikuwa anataka tupatane naye leo, anaona nimemuonesha maringo. Anamwambia bro, uko campus, uko idol. Mimi niko busy, niko shughuli. Yes. So nielewe, si uonishi maringo. Ni shughuli niko nazo. Yes. Simu zako siwezi receive daily, na receive simu nyingi sana. Yes. Per day. Za gig na kujipanga, na kupumzika. Hivyo. Anaona nikikosa kushika simu yake. Ni mimi niko na maringo. Mimi nalalaga saa 6 asubuhi. So nalalaga di kitu saa 8 mchana. So mse akinipigia. 6 asubuhi ulikuwa gig. Nilikuwa gig. Yes. Ama nilikuwa studio na record. Wow. So mse akinipigia simu between saa 1 hadi saa 8 nikose kushika, na shikaga simu important tu peke yake. Nikose kushika yana na naringa. Wow. Unaona kumbe mimi nachukua time kulala. Kama wewe ndanipigia uniambie, "Oh nilikuwa nakusalimia." Saa ngapi mzee? Auto na haso. Abu niambie kidogo. Ati kwa za hiyo story hiyo. Haibambi. Abu nifanyie verse tu. Mimi fan wako, napenda ile ngoma yako, hebu niimbie ile verse. Kwa simu. Sasa mimi nimelala. Umeenda home 6. Mimi nimeenda 6. Umepiga saa 2. Nashika nikijembe, acha nishike hii, naweza kutu ni promote. Aki. Hello, Balari from Kisumu. Inasumbua. Inasumbua sana. Guy.
mafazi maumire gutwira ithwe tutheke thimuini riu ni mathire kugianake kugeria mwana rio na wanaume hapa wana complain wanasema ati sauti zake sauti zao sasa zinasikikana kama ni kafirimbi ni vile wanaongea hata yako soprano ukiongea na ongea unasikikana huyu ndio presenter wewe guest asumbua asumbua Ndio anakuambiaje? Wazee ni masalamu nyingi. Nisaidie. Ndoa. Natoa ngoma. Wewe kuna wenye unipataga sanye niko na mdomo mzuri. Promoter amechekesha kichele. Na msalimia na muimbia. Oh, promoter akichekesha kichele ni kutuma pesa. Yeah. Ah, nasaki nipata na mdomo mzuri. Nitaimba. Wow. Hey, unapenda gani? Black chocolate? Ah, wantu unapiga. Unampigia. Shida huwa ananiambia best yake. Eh, hey, Tseli niimbia. Best yake atapiga kesho. Hapata nimesota. Sasa wagoje unawaimbia after Lijam. This show. Eh, hey, mazee. Sasa ulikuwa pale saved. Mm. Uli backfire. Maombi umetuambia you pray to date. Daily. Unapiga magoti daily. Daily. Haya, uli backfire ama kuliendaje? Ulianza kukula kamunywe show. Kubalance life. Sielewi. Mambo nyingi, mambo ya kanisa, mambo nyingi. Lakini yenye kwa industry. Sasa uelewi kwa, lakini mimi sijui. Sijui hata tu. Lakini uja huko unapenda God. Mimi napenda God, mimi naomba daily. Ni kanisa siendagi. So silangi kaje ni kubackfire. Ni kukosa kuenda tu. Kukosa tu kuenda. Kamunyosho ulianza kupiga. Sherehe unapiga tambla. Sherehe tunapiga, tambla tunapiga masaa mengine. Lakini sio ukiingia job. Sio nikiingia job. Job lazima una respect tu. Yes. Hiyo ndo kitu liangusha wasanii wengi wa genge tu. Na wasanii fulani wa urban tu. Kulewa sana, kutumia madawa sana. Yes. But unafona respect hii job. Mimi na treating kama mimi ni bank ama mimi ni daktari. Nikienda job asubuhi. Lazima ukue sober. Hata kama msanii wewe ni boss wako wewe mwenyewe. Mimi nasemaga mimi na reporting tu. Oh, backsliding sio ku backfire. Oh, guy Victor mtanichapa. Hiyo ni kitu ya kufanya mnitukane. Backsliding, okay. Gorada. Backfire. Lee, goyo ira goko. Oh, ni Victor, Vicky saw backsliding. No, dikere dake honoka joke kweli ko dira menye tugane we hiya wako. All right, Mimi semaga daily. CG ni banka ni mfanyikazi wa Kevin Mugo. Yes. I need to report daily kwa Kevin Mugo. Kelvin Mugo ni ule soba. Ule soba. Yes. Mbona tips ulienda ukiwa tipsy leo? Haifai hivyo. Yes. Kwa tipsy hata kani kidogo. Kuna masaa mengine nayo. Na huyu Kevin Mugo ni wewe. Ni mimi sasa. Sasa the real you. Huyu ni the real me. Yes. Lakini kuna masaa mengine lazima unakuwa tipsy. Kadogo. Ndio una handle stage fulani. Kuna stage fulani tu uwezi ingia hivi hivi. Unapata mafan unaenda always perform your live ukiwa sober. True. Haita make sense. Watu utawatusi kwa stage. Mbona mnaleo? So lazima ule. Lazima ule. Una katipsi. Kidogo tu. Ile tu kuku. Kuku. Energize tu. Yes. Hapa na pale. But sieti tunakunyonga sana. But tunakunyonga tu. Babe pale Deya. Alikuambia chao. No chocolate. No so, flowers. Wanakuja ama umeoa sasa at 24? So the baby girl kutoka Ndeia alinitoka. Akaendea bosi fulani yako na do. Bosi akampea ball. Akamwacha. Guys. Chaje my love. So the girl mimi napatana naye tao. Sasa hii TikTok imeshika. Ni nini? Wanae tao la chinde. Baby girl. So, the time alinitoka. Akaendea bosi. Kuna time tushaipatana naye katikati ya wakiwa na date na bosi. Alikuwa poa, alikuwa na glow. Hata nikafurahia. Nilimuona tu nikasema, afadhali hivi uliniacha. Jua na ulikuwa unateseka. Ni juu mjengo nayo haitukua. Sasa umewekwa poa na glow na kafiti. But ita unapata na hata au tena nashindwa tena unataka kunikumbusha ile mjengo yangu. Unakaa sijui aje. Uko na mtoto, ulishatokwa. Sasa nikashindwa nikumhurumia ama nikufanya nini. Mimi nikasema tu acha nimsahau tu juu. Hata nikimhurumia. Utafanya nini? Nitafanya nini? Alinitoka. Sasa uko umeoa? Jaoa. Ego unakataa haraka. Bwana jaoa. You are dating? I'm not dating.
Espace. I'm not dirty. Mi niko tu poa. Mumu humu. Mambo yangu ni ngumu sana. Ngoja, you're not dating. I'm not dating. You're not married. I'm not married. But uko tu. Mi niko area. Napiga tu muziki. Muziki ndo wife wangu. For now. Focus kidogo. Lakini mabebi hivi weekend 1-2-1-2. Wako wengi. Hata ukiangalia hapo kwa ile live yenu tu wako. Oh, wanakuambia wanaona baby. Hapo. Kuna demu wangu tu hapo ndani. Lakini si... Kai! Si manzi yangu. Umemuambia hivo? Namuambia. Sikuizi nasikia Gen Z wanaambiana ukweli. Inafaa. Unamuambia ni kusaidia na tu itown. Simple tu. Mimi sema kusaidiana. But mimi sina manzi. Lakini kuna wanakuona huko online. Wananionanga. Wanakuja kwako. Kujangi kwangu. Lakini uko na mtu anapitia. Kama ushai kuja kwangu sema. Hakuna mtu ashai kuja kwangu. What are you saying? Mie, kwangu ni private. Ai! Serious. Ni wewe uende kwao? Sasa siendagi kwa wenyewe. Kwa wenyewe sana ni risky. Unacheza ya BNB once in a while? Bale Roisambu. Yendo area. Roisambu? Yendo mtaa. Munaingia Roisambu, unarudi sasa kwa Digos, kwa nyumba yako. Unarudi sehemu yangu sasa. Muhimu sana. Oh, mtu asikuje akatarilie huku kwako. Inaweza sumbua. Inaweza sumbua sana juu. Yani mimi spendi drama. For sure. Mimi spendi drama. Mimi yani mimi usani. Why are you afraid of dating? I'm not afraid of dating. Utaki drama. I've just not got the right person to date. Oh, kumbe hata wao anakuona no, ni mikora tu. Nao wako na story nyingi. Wao wanapenda wasanii. Say that again. Wanataka kuibua black chocolate. Mtu sana anakaa ananiambia nanitaka. Sijakataa. Mimi pia wewe ni mrembo na kutaka. Sawa. Lakini kwa nini nikienda choo hivi ushacheka na godi tena, ushacheka na spoiler? Wewe unataka aje kwa hii maisha? Chagua mtu mmoja. Anataka wote ige. Anataka wote. Juu nyinyi mnapiga makorabu. Sisi tunashinda pamoja. Sasa hiyo ndio kitu inatuprotectingi sana. Sisi kushinda pamoja inafanya gona jua mtu anapenda wasanii na mtu anakupenda. Kuna mtu ananipenda juu mimi niko na followers. Niko na numbers. Wanaitisha so, M-Pesa. Mimi na spia nangi. Roho safi na kama ushaikula sema. Roho safi, mimi ni stingy deadly. Uwezi toka kwa mjengo uweze kutumia wasichana pesa hapa. Labda ukuje ume chakula yangu, siwezi kubahia yako. Kasumbua. Ola mkono tukule hii. Kula hii yangu. Simple. Na unajua kupika. Mimi najua kupika deadly. Sio ati kuja tukule. Kuja tukule, ama nikupikie. Simple. Hakuna M-Pesa, fair. Itasumbua ile life mimi nimekula kusema ukweli. Oi ma. Haiwezi ruhusu. Yes. Kuna time hata ilifika. Nikipatana na demu kwa club nini tume vibe. Kesho umenitisha dhao. Dhao. Hata nitumie mama. Wow. Ukiitisha hivi natumia mama yangu akwambia sina. Wow. Yeah. Oh, mkitoka kwa club anaitisha dhao? Yes, anataka dhao ya fea. Uba, niambia wewe nilikwambia ukam. Sio ulinifuata. Jibambe. Roisambu. Yeah, jibambe. Taka kulipo kufuata mtu. Taking notes. Asikia, tunataka kulipo kufuata mtu. Gen Z. Noru mwanoshi yo story yo yake ri. Elavye ginya thai nyanya ri. Yes. Osho kiri mwano fatiko thenorea ginya komunya nyekifara. Akia dagia. Na kutora bogoso kyo ura mwetia 1000 na niwe kuruga spaghetti boronye na nigotho mena shukuru. Akore he green ko mumathutha. Ati hakuna kuleta mtu kwako. Hakuna kuleta mtu area. Tuingie masehemu Roisa. Roisambu. Tupatane club sawa nini but kwangu no goes on maze. No goes on. Kwangu ni kwangu. In fact kwangu kiwa na mtu na feel funny. Ni nini huku kuna kaa hivi leo? Mbona? Ati leo anakupenda wewe kesho godi. Maze, sisi kwanza sisi tume experience hiyo kitu mara nyingi hata karibu tunakosana. Njoo wasichana. Ndio maana mimi spendi
kuyeka kwa akili sana wa dem. Ni wabaya na ni wazuri. Tumekosana na wasani mbaya. Sasa mimi nimekuja na dem. Oh, dem ni fano wa spoiler, dem ni fano wa godi. Amewapata wote. Sana shindo. Kidogo kidogo wameingia mazehemu. Unajua ile sawa, nimekaa na yeye piga picha na godi alafu rudi ka hapa. Yes. Oh, umekaa huko. Unaniongelesha kutoka huko. Unakaa manzi ya godi. Alafu nataka nikupeleke kwangu. Hapa anaingia mazehemu raisabu. Nimekubali. Mimi nawaacha tu hapa na godi na ingia sehemu yangu. Alala. Anapigwa picha na anakaa pale. Anakaa chini. Hiyo ndo shida. Na anataka 1000. Anataka 1000 ya pea. Aje. Namuuliza kwani kwenye ni wapi? Huko kwenye unaenda na 1000. Hey. Wa. Wewe kinyo juu roiga ni guthukire guko. But I guess. Kuna unaona ile story ule demo wangu kitambo ule pale ende ya ule. Ne ule mwenye alikutema. Ule demo nilijaribu sana kama spoil ile mia yangu nne. Nikampea pia tu vitu, tu biscuit, tu nini. Lollipop. Alafu aku appreciate. Eh. Sasa mimi nikiimagine ile struggle na struggles kumzima nikikupatia hii 100 nibaki na 300. Alafu unakosa ku appreciate. Yes. I guess hiyo kitu ilini break sana. Ilini break sana roho yangu. Nikaamua mimi peke yangu ndo naweza appreciate pesa yangu ile najua kwenye imetoka. Just because mtu anaona mimi ni msanii amesikia fununu tips yana alipangwa 100k. Hizi ni nyema 30k, hizi ni nyema 20k. Wapi? Hata dhao. Venye nilikuwa na struggle na hiyo 400 yangu na inaniweka na survive. Same way nikiona hii 100k yangu. Unajua the more una grow financially, the more shida zako zina grow. Yes. So shida yangu ya 400 si ati ndo napitia saa hii. Niko na shida za 100k. Yes. So nikikwambia sina pesa, sina pesa. Hata thao. Niko na shida. Na usikuje kwangu. Ningi sana. Usikuje kwangu kwanza. Hata usikuje kwangu tu yani. Hey! Turare habiru. Toine no totana ina netogoka na toheo one word actually before tufunge utatupatie just a word for the youths what you've gone through watu wajitume mtu aache kusema kuna job gava au ulikuwa kwa mjengo you know you're there because you've tried na sijui utamaliza hiyo chefing ama utajifunzia nyumbani for now. Ndamaliza tu, ndamaliza. Ndamaliza. Yeah. Because you love it. Napenda sana. Utambia upcoming artist nini mtu wako pale wa yuzuni wana kusikiza, majenzi. Mimi nasema tu watu wajitume, watu waeke power. Na waamini hakuna situation inakuwa permanent. Wow. Situations ina change nyingi. Mimi nimepitia the hardest life you can ever imagine mazee. Naambia watu history hata waamini nyingi. Watu nasema wa tipsi ulikaa. Ukaimba ukapenya mazee nimepitia hustle nime struggle inaweza kuwa ni miaka kidogo miaka 4 lakini ni nyingi. Yes. I swear miaka 4 imepita more than 1300 days. Una imagine every single day una hustle una hustle una hustle. Hata hii blessing ikifika hapa mimi na feel na deserve hiyo blessing. Nilivumilia struggle yangu. Nikakubali God amesema tupitie hii tutapitia. But tunaamini ya pale mbele niko bright. Yes. Na nikaeka Mungu mbele nikaombea hii siku. Yes. So shida hata ikuwagi mwenyako. Shida hata si mwenyako pale chini anataka kufika hapa kwenye niko. Shida ni mwenyako hapa kwenye niko. Huo ndo mimi napenda kuongelesha sana. Inafika gamali hata mimi nilipitia hiyo kitu. Umeomba sana ukiwa chini. Yes. Ukariziwa kidogo. Ukasahau. Ni maombi mekufikisha hapo. Yes. Na God ndo mekufikisha hapo. Ukacha kuomba. Then kesho kikuja usote. Unasema una life God. Ni up and down. Life si up and down. Ilifika mahali ukacha maombi. Yes. Iyo maombi ndo imekufikisha mahali umefika. Na iyo maombi ndo itakupeleka the next level. Wow. So hata ukifika mahali unafeel sawa niko poa na kula daily. Na kula 6 meals a day. Yes. Six chapatis a day. 6 meals a day. Endelea kuomba tafadhali. Yes. Mungu atasahau. Wow. Maombi ndo inatusukuma daily. Yes. Omba, omba, omba. Hiyo tu. Unaweza piga mboka, upige mboka lakini kama uombi. Yes. Utakaa hapo tu kwa hiyo mjengo. Wow. Eh. Na dhikari reka kati atishi nishi ya nashi ya siroro urafara.
Na no iwara kwera urahoya we mjengo na wakinya hario ugatigana na Jesu. Mimi experience hiyo kitu mzee. Ilifika mahali nikaacha kuomba. Lakini nikakuja nashukuru Mungu ikofika situation ya kurudi chini ndio nika realize but nime realize hata I guess mimi nimekuwa nikitembea. Niko na team kubwa sana. Yeye inaitwa team Tipsy. Wasionyana ananifanyia kazi na nimekuwa nikitembea kwao. Kwao kwa nyumba naona situation zao inanikumbusha sana kwenye nimetoka. Wow. So una feel. Unawavuruta sasa. Nawavuruta. Na nikiwaona hata hivyo, hata wao kwenye wamefika, hiyo ni blessing ya yes. God. Kufika mahali unaweza waka na TPCG bado ni blessing, unaona. So wanani encourage sana. Na feel na kari watu wengi sana, si mimi peke yangu na mama yangu na sister yangu na brother yangu. Na kari burden ya wase wengi sana. Na kari burden ya umse. Uko na PA? Niko na PA, niko na manager, niko na madansa, niko na producer wangu. Dancers ni wangapi? Niko na dancer wanne. Uko na producer? Niko na producer wangu. Niko na hata my co-artist. Yes. Wenye akiwa na shida naweza pigia simu TPCG nisaidie hapa na pale. So hiyo ni burden yote nimekari. Lazima uombe. Upia kio mekaa hapa mamake anajua ananifanyia kazi. Yes. Mamake ni mtu naongea na ye kila siku. Akiona shida na mwambia. Nipigie simu kama mtoto wako wana hiyo. Wow. Nipigie simu. Sitapatia mtoto wako pesa yangu mwambia saidia mamako. Wacha mamako anipigie simu. To relate na mamako at a personal level. Wow. Wena kulipa pesa yako. Yes. Even though miwishina watu wako. Your friends to you. You're a friend to your parents, but workers. Even though inafaa. Wow. So nafilio burden. Ni kitu kubwa sana. Ndio maana nikisema naheshimu sana pesa yangu. Si ati naikula peke yangu. Unaona? Na watu wengi walai, kuna watu wengi. Yes. Do it make sense me naenda club natoka na msichana leo nampatia 10,000. Na watu wako wanasafa. Watu wangu wanasafa hapa. Hata wakiniangalia mimi kama dosi wao. Haita make sense. Wow. Unaona? Na sio na sio mtu afurahi. Haizi nifanyia kazi venye. Vizuri. Ha, yes. Na mimi chenye nataka nifanyiwe kazi poa, jumi nafanya kazi poa. Yes. Na hiyo kazi poa ndio itafanya tuende next level. Wow. Simple. Wow. Point taken. Tio diage haukira funa dance wako hia na kafukuzwi. Fai mazee. He, tore habirush igere. Ida to tupatie namba ya niko kwa bio ya kazi sio ati mpige mseme hebu niambie na ile wivo mlikuwa na muso huko studio 07 oi sio chukua tu bio tabadhali tabadhali normally liliana nikapatiana hiyo namba haikunyamaza kulala wiki mbili tabadhali tu kama unataka namba yangu chukua kwa bio chukua kwa bio Ati yeye itasumbua. Hata nikuambie watu wenye yuko online ndo wengi kuliko wenye wako online. I swear nilikuja ku note after nimepeana namba hii. Walikuwa ukichukua anasema nini? Simu zinaingia 3-3 hadi screen inajigawanisha hivi. Wanasema nini ukichukua? Hello nilikusikia. Kameme. Nikachukua namba yako nilikuwa nataka kusalimia. Nakata nyingine next. Namwambia nishasalimiwa na huyo mbele. Niambie nyingine. Niambie nyingine. Acha nilipe hii bill. Then we dance. Lazima to finish kumalo. Acha umeni train. Do you dance yourself? Najaribingi. Kidogo. Kidogo tu. For business. We love to share our culture and the one language that unites us all. One that helps us start the day and keeps us going. Brookside Dairy Best is part of every celebration and offers a warm welcome to every home. Karibuni chai. Na hii ni lugha ambayo kila Mkenya anaelewa. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Chai kweli. In a Brookside Nibs Technical College. A great philosopher oigiri atiriri, our greatest glory is not never in falling but in rising every time we fall. We murutuo wakuire goro todo wakwaga kuingira university. Goko Nibs Technical College uli na opportunity ya kurise up again. Join us in our September intake coordinator
journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, catering and hotel management, international tours and travel, na kovige nyingi. September intake nera vienabere. Toshere the campus shito. Nabayadhi mone 0721-107701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kanitha wa Abba Faith, niwawe chakensha nene, gatano kwa haka mweri idha dhatu. Ilegako kanitha ini wao hali ya Kayole Central, Mugendi Stage. Kikosho, gatoguru ni dugate agai, niyo Alexander John Demtume. Kesheno, ni eka memere kio imwe kwa imwe, dhini wa Kameme FM na Kameme TV. Kwa beriye dha, ili shia huwa ini. Kameme, Kayo Kameme. Webo Ruaidariri Okereheruwa ne Juicy Fruit Webo Ruaidariri Wareheruwa ne Juicy Fruit Weharirie kuigwa tunes ili ajega muno na mushamu mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit, niyo jira ajega makiria ya kuwabiriria mudhanya waku. Yedie Juicy Fruit o mothe, otuma mahida mothe ma mudhanya waku makuro mare Juicy. Hihi wane ririria wakagu waku we urutaka wira Nairobi na matora baria barigishirie. Don't worry, usijali. Tazi Kenneria, Top Care Lands Kenya. Tuina mugunda we dakika 40 kuma Nairobi Town along Kangundo Road. Mugunda uyu ore kilomita 3 kuma Ramine. Mai na mone kwa wige. Todum, tukwejaire bohol goku mugunda ini. Zogora na guo, goku Top Care. Tutina getia ginyagia 395,000 only. Eni, doiga 395,000 only. Tutigrede we newe kuwatera buroti ohoro mwega niate mugundo uyu wa book na giri iganare mwe turagwete kiria gwaka hau hau woikarage mugunda ini uyu ishoige turikane twaitwa ororeu otosherere Weiro Town Greek Towers first floor kana otuhorere thibonaba 0708-000-999 oregi 0708 000-999 Top Care Nemo Shia Wakubwe Hokeku Wa Waigidia Kameme Classifieds Kentank ne itagire taburika neta furori mugima taitagi na bemwe itagiria Kentank ne dage kirokya igoro na rithondeketwo na full grade virgin material magitumira technology ya kireu gutigira itagiria kuria Kentank no rikare makiria ma miaka 33 gura itagiria Kentank umuthi kuma hardware oyo thakuhe nawe kana ugure online kuhitukira www.containers.co.ke Ohoro makiria hura 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ogeda kwa batera wojoreine, wegi ritanya na Kameme Kayokamo Ige. Vimo shito ne 020-312-110 kana 0707-670977. Neza inyanya, nadage kainya. Mazao kemenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS Magego itira graduation yao ya kanana Friday tariki mirogo ere mweli otore Korea Blue Post Hotel Thika Mugenu wageteo ni Professor Isaiah Wakindiki Vice Chancellor KCA University Magekugu ira hotani owaru tuwaya Ni maranerera October intake Thini wako the Guranisha Diploma Certificate in Artisan Tacketing, ICT, Secretario, Business, Journalism, Motor Vehicle, Electrical, Plumbing, Fashion, Cosmetology, CPA, Short Courses, Driving na igenyi game Ukawe yade kithia campus ini shio Theka Superhighway na niwagodho mithio computers, marketing, foreign languages atare marehi na guaranteed attachment Dhimu name 0715-06-7272 kana 0793-684897 Theka Institute of Business Studies, a highway to future success.